John akaanza kunionyesha kanisa si mzuri. Saa zingine hata kuomba unaona ana hataki niombe, si una understand kitu kama hii. Akaniambia wacha nikwambie, huyo Mungu naombaga alishindwa zamani sana. All of a sudden nikaanza kuona vitu fani kwa nyumba. Nikikaa nikifagia naona nywele zimejaa, na ni nywele nyingi, uta notice ni nywele. Na kaniambia kama nataka nipate peace, ni join. Juu nina power, na hiyo power inatakikana wapi? Hello and welcome to today's episode of Tuko Talks. Well, there's a phrase commonly used on the internet that when a man hates you, he marries you. And on today's episode, we bring you a story of one Annah who saw it all in the hands of a man she once fell in love with. From being financially exploited, physically abused, to the end, this guy wanted to forcefully recruit her to a cult. My name is Njerumasi, and allow me to let our guest today introduce herself. Hi. Hi. Habari yako? Nzuri sana. Uko salama? Niko salama. Namshukuru Mungu kunifikisha hapa kwa nini yenyu. Na hata sisi tumefurahi kukuhost leo. Unaweza tuambia uko comfortable kuzungumza na English ama tuendelee na Kiswahili? Tuendelee tu na Kiswahili. Kiswahili kitukuzwe basi. Angalia kamera, unaweza jitambulisha ndo mtu mwenye anatutazama leo ajue tuko na nani. Sawa. Kwa majina naitwa Annah Wanjiku, nimetoka Thika. Ana unafanyanga nini? Kwa saizi siwezi danganya wakati huu. Juu nimekuwa nikitoka nje ya nchi, mara kwa mara natoka narudi. Sasa nimerudi tu. Kwa hivyo saizi siwezi sema kuna kitu yote nafanya. Hakuna kazi unafanya. Saizi hakuna kazi nafanya. Hii wakati unatoka nje ya nchi, unaenda nchi kama gani kufanya nini? So hizo nchi nilikuwa naenda because ya naweza sema aje challenges nilikuwa napatana nazo hapa kwa nchi yangu Kenya, ama vita. Na hiyo vita ilikuwa si vita physically, ni vita spiritually. Si ati ni vita ati mtu anakuja ananitukana ama yani physical vita. Lakini although kuna wakati nilikuwa napatanaga na hizo vita physically, lakini part kubwa ni spiritually. Na sasa mimi saa zingine wakati hii vita ilinipata nilikuwa mchanga sana kiroho. Is like hata nilikuwa tu nimeokoka, hakuna kitu nilikuwa najua. Alafu all of a sudden vita ikaingia, so sikuwa najua vita ya kiroho inapigana aje. Sikuwa najua nitafanya nini. So saa zingine ilikuwa inaniremea. Sasa naona is like nikitoroka hii nchi ya Kenya niende nchi nyingine, is like hii vita itawacha. So ulikuwa na relocate kwa nchi zingine ukipotea? Kazi umeenda? Hapana, hata sikuwa najua naenda wapi. It's like vita imezidi. So tu naambia mtoto wangu ule mdogo, okay, nina watoto watatu, lakini first born na second born, huyu bwana wangu alikuwa anawashika, anakataa nao. So huyu mdogo ndio tulikuwa tunatembea na yeye. So it's like hata anaweza lala tu niamke niseme hapana, niuze kila kitu niamke kwa nyumba, nitafute mtu wa kununua vitu ama zingine nipatiane, niambie mtoto tunaenda. Okay, wakati alikuwa mdogo hakuwa anaelewa, lakini wakati alikuwa mkubwa saa zingine alikuwa ananiambia mama tena tunaenda wapi? Hata mimi namwambia mimi sijui. Kama kichwa yangu imepiga niende Rwanda, so nitaenda tu Rwanda, unaona? So hiyo ndio naweza sema it's like hii vita yangu hata wenye walianzisha, it's like walikuwa wanajua kuna kitu ya umungu niko nayo. Juu hata mimi nilikuwa nashangaa, tuseme tumeenda Uganda. Kama sasa wakati tulienda Uganda, tuliamka tu vita ilizidi, nikajaribu kutoroka karibu na huyu mume wangu pale alikuwa anaishi. Nikatoroka, lakini walikuwa tu wananifuata. Si nimekuambia nilikuwa mchanga, sikuwa najua spiritual war hawezi torokea. It's like hata uende America
itakufuata tu. Hata uende wapi. So mimi nilikuwa naona nikitoka saizi sinaishi for example naishi Roy. Nikienda Thika naona hii vita ni kama nimeitoro. So kama Uganda, wakati tulienda Uganda, tulifika mwisho pari bus station, hiyo ndio mwisho, tukakaa chini, kulikuwa na viti tukakaa. Hivyo tu. Sasa kukakuwa na mwanamke amekuja amekaa hapo next. Sasa nikaanza tu kumuongelesha. Nikamuuliza hapa ndio mwisho, akaniambia ndio, hii ndio Kampala na hapa ndio mwisho. Hivyo tu story. Akaniuliza kwani wewe ulikuwa unaenda wapi? Mimi nikamwambia kusema ukweli, mimi ni mgeni hapa na nimefika. Na kusema ukweli mimi huku hatukujui. Na huyo akakuwa it's like hata yeye akashangaa. Akaona huyu mwanamke kichwa yake ni mzuri. Yani akaniuliza umetoka wapi? Nikamwambia Kenya. Na ujui unaenda wapi? Nikamwambia mimi nilijua tu nakuja Uganda. So Mungu tu akaingililia katikati, vile tuliongea akatuambia twende kwake. So tukaenda kwake. Na alikuwa na mume na watoto, tukapiga story. Sasa hapo ndio nilimwambia mimi nimetoroka nchi yangu. Kumekuwa na vita spiritual na sielewi hii vita ni nini nimefanya. Mimi hata ndio sababu imezidi paka sasa nimetoroka. Ule mama na yeye akakuwa ni mtu wa kuelewa, ama tuseme tu ni malaika wa Mungu alituma akamuingia. Akaniambia hata mimi nishaikuwa na vita kama hiyo na kuelewa. Sasa akaniuliza na sasa juu uko na mtoto Uganda utaanzisha aje? Ni una pesa, ni biashara umekuja kufanya? Nikamwambia sasa unless sasa ni settle ndio nijue kama Mungu anataka nianzishe biashara ama nianzishe nini. So akatu host for 1 week na mtoto wangu. So na mimi kwa hiyo vita Mungu hakuwa ananiwacha. So kulikuwa na mzungu mmoja tulikuwa tumejuana na yeye. Although huyu mume wangu alikuwa chanzo ya hii vita, alikuwa anajaribu sana kucut off hiyo nini yangu na huyo mzungu. Na tukakuwa sasa kuna wakati ni kama cut off na ikakuwa nimesahau na kila kitu. Juu huyu mzungu wakati tulikutana na yeye alikuwa ananiambia anataka kunisomeshia watoto. Juu mume wangu story yake tumekuwa tukiwachana. Kidogo hata nimeona tunaenda sana. Na confuse mwenye na watch. Najua mtu mwenye anaangalia nasikia tukiongelea vita, mume wangu, watoto nini na elewi. Sasa turudi sasa kwa foundation ya story. Huyu mume wako mlipatana aje? Mlikuwa mna date aje mpaka mkaoana? So huyu mume wangu vile mimi nilikuwa na marafiki kama wasichana. Na tulikuwa group kama ya wasichana 3 na tulikuwa tunapendana sana. Sasa vile tulipendana, mimi kwa wakati huo mimi nilikuwa naishi na huku Kawangware, nao walikuwa naishi Dandora. So tulipatana tu pahali nilikuwa it's like a bar hivi. Hapo ndio tulijuana na hao wasichana nikiwa mdogo nao wakiwa wadogo. So na tukapendana na nikaanza kwenda kwao. Sasa vile nilienda kwao ni kama tulipendana sana paka sasa nikakuwa nimehamia ile side ya Dando. Sasa hao wasichana wawili wakakuwa na boyfriends. Kila moja, lakini hao boyfriends nao walikuwa wanatembea wakiwa watatu. So hao wawili wakakuwa na boyfriends. Sasa huu mmoja ule rafiki wa ule akaanza kuambia na hao wasichana kuna kasichana, juu mimi ndio nilikuwa mdogo sana kwa hao wasichana wawili. Nilikuwa like niko na 17 years. Na hao ni watu walikuwa na 24 ama 26. Wakaanza kumwambia kuna kasichana na kametoka Kawangware, hata tutakufanyia kone. Na wakaanza kuja sasa na huyu. Sasa huyu alirudi kuwa mume wangu. Sasa wakiwa sasa ujue hawa ni wawili na mimi sasa ni watatu. So alijaribu sana kuniingiza box. Although mimi tangu nikiwa mdogo sijui nilikuwa kuna kitu na kuaga nayo. It's not that easy. Mimi nilikuwa sina ile roho ya wanaume sana. Na sijui kwa nini. Wale wameishi na mimi hata yeye alikuwa ananiambia wewe ni kama hata ulikuwa umeumbwa mwanaume. Sijui because it's like vile una behave ni kama mimi sinaga. So ilimtake time kuniingiza box.
Lakini baadaye unajua tu hawa saa zote wanakuja wanafanya party nini, so aliwin tu dakika mwisho eventually aliwin, lakini sasa ubaya ile kitu inaniumaga, aliwin but aliwin sasa ndio akuje kunipatia shida. So nikakuja kugundua kwa hii story yote huyu msichana moja, huyu alikuwa rafiki yetu na yeye ndio alikuwa mkubwa wetu kuliko sisi wote. Yeye alikuwa anataka hii connection ifanyike yangu na huyu mume wangu sasa. Juu is like how walikuwa wamejua mimi ni nani spiritually, lakini mimi sikuwa najielewa. Ni kama walikuwa wamenichunguza wakajua there is something as a gift niko nayo kwa ya Mungu, ama a gift to spiritual gift, na mimi ni nani, but mimi sikuwa najielewa. So is like huyu msichana alikuwa amepiga mahesabu, akaona is like huyu aka kastana, mimi ni msichana siwezi muoa. Na one day kuna siku itakuja kila mtu ataenda kivya, because tulikuwa tu marafiki. So tukamtafutia mwanaume akuwe bwana yake, sisi ndio tumemtafutia. So tutakuwa connected. Is like sasa nilikuja kujua watakuwa anatumia ule mume wangu kukunifikia. So story ya dakika mwisho nilikuja kujua kumbe ilikuwa hii. Lakini pale mbeleni mimi nilikuwa tu naona wako na boyfriend wawili, ni mimi wanataka niendelee kuwa na tuwe company nao. So hivyo ndio nilielewa. Lakini sasa after vita juu nilikuja kujua huyu mume wangu hata pahali alirudi akaenda kuingia huko kwa hizo chama, alikuwa ananiambia hata mimi lazima niingie. Ule alikuwa the main foundation ya kumuingiza ni huyu msichana, na yeye alikuwa anataka aingie ndio na mimi ndio niingizwe. Sasa huyu mume wako manage finally kuingiza box. You date for how long before mkaamua sasa we settle in marriage? So it's like tulikuwa tuna date, alafu tukidate tunawachana tuna date. Mimi kusema ukweli roho yangu haikuwa ready kuwa na huyu kijana. But nilikuja kujua kumbe hao walikuwa wanatumia, mimi naweza isema it's like kuna uchawi walikuwa wanatumia juu yangu. Juu alikuwa anakuja sasa tunaanzana, alafu one thing ujue huyu kijana nimeleteo, it's like mimi ndio nilikuwa na mfeed. Kila kitu ilikuwa ni mimi. Na unasikia yeye kwanza alikuwa 24 years na mimi niko 17. Lakini sasa amekuja kwangu na imekuwa sasa mimi ndio nitakuwa na msaidia. Na nilikuwa na wasaidia wote watatu. Ulikuwa unafanya kazi at 17? Mimi wacha nikwambie, pahali nilikwambia tulikutana na wasichana, it was like by that time mimi nilikuwa naenda kama tuseme nilikuwa naenda kama bar, alafu nilikuwa na mzungu. Okay, nilikuwa na unahitagaje kismat, yani walikuwa nilikuwa nyota ya wazungu. Na ndio kumbe hawa walikuja kujua, lakini mimi sikuwa najielewa. Mimi hata nikiingia pahali, okay, nilikuwa naenda huko is like a prostitution place, lakini Mungu hakuwa anaitikia mimi nifanye ile prostitution. Nilikuwa tu naingia, after 3 days utakuta tu mzungu wamekuja, hata walikuwa wananipigania kusema ukweli. So it's like ni mimi nitachoose. So hawa tu nilikuwa tu nasikia wanasema nina kismat, lakini sasa sikuwa naelewa kismat ni nini. Ndio nilikuwa naona wazungu wananipenda na mimi nafurahia. So hawa kumbe wawili, so walikuwa wananienda deep spiritually, wakajua what I have. Na sasa unaona sasa mimi nina mzungu, hata kama ameenda kwa anatuma pesa, so walikuwa ananitumia hivyo. So hata huyu baba ya watoto wangu akikuja ananitumia hivyo. So there is a time mimi nilikuwa tunataka, nasikia siko comfortable na hii relationship. Alafu ujue relationship yenye si kutoka kwa roho yako, ni kama uchawi wanatumia juu yako.
kuna wakati nafika hiyo dawa is like hizo dawa zinakatika, so wakati zimekatika is like ni nini nafanya, ni nini nafanya na huyu, it's like hakuna kitu ananisaidia nayo, hakuna nini, so namtoroka. So nikimtoroka, so ule mwenye alikuwa anampeleka pahali wataenda kuchukua vitu zingine ni huyu msichana mmoja, yeye ndio alikuwa anampeleka pahali wataenda tena wakone, na nilikuwa namtoroka paka namtoroka naenda hata Germany. Yeah, you are that rich. Yani unatoroka unaenda Germany. Si hao wazungu, si nimekwambia wazungu kusema ukweli. Mi nilikuwa na hiyo nyota. Mzungu tu akinipata alikuwa anataka kunioa. Kila mzungu, lakini unaona hawa nao wamenishika, unaona. So namtoroka naenda Germany. Nikienda Germany nakaa, nikirudi huku mimi sikuwa najua tunarudiana aje naye. Akijua tu nimerudi huku, sijui vile tumerudiana na yeye. Sasa ilienda hivyo, wakaanza kunichezea mchezo. Wakaanza ni kama wananitusi ama siwezi, kuna game walinichezea. Wakaanza kuniambia ati unajua wote wawili walikuwa na watoto wa wasichana. Sasa wakaanza kuniambia ati mimi ni tasa, mimi siwezi za. Yani hiyo rumors, yani nasikia na watu. Juu hao wana watoto mimi sina. But nilikuja kujua ni game, ndio nisikie vibaya, ndio niitikie kushika kabla niende nikashike mimba na huko na wale wazungu. Sasa si unaona huyu alikuwa anajua nikishika mimba, sasa ame cut off wale wazungu. So akaanza kunisema ati mimi ni tasa, mimi hata sitakuja kuzaa. Na hiyo wakaanza kuspread hiyo rumors. Sasa mimi nikienda tu pahali nasikia mimi ni tasa, na unajua bado niko young. Sina hiyo akili ya kujua nachezeo game. So na mimi it's like sasa hata pahali nilipata my firstborn, it's like nilikuwa nataka kuapprove. Mimi si tasa. Unaona? Alafu pia walikuwa wananichezea game nyingine. Wananiambia ati watu wote washazaaga na wazungu, uaga ati hao watoto wanakuwa abnormal. Naona ati hao watoto ni abnormal. Kumbe wanataka kucut off mimi hata kama nitazaa nisifikirie kwenda kuolewa na hao wazungu wanakujaga kunitafuta hapa Kenya. So na hiyo kitu ikaniingia. Wananiambia kila mtu. So it's like mimi sijui hata mimi. Do you know walikuwa hata wananidanganya mimi naona it's like albino. Unaona watu albino. It's like ya wale huyu Mwafrika alizaa na huyu alafu akakuwa sasa unaona vile nilikuwa. Sasa mimi nasema hapana, mimi basi siwezi zaa na mzungu. Na sasa mimi nimekuambia ni mtu mmoja, kama nina relationship sijui kwenda kutafuta wanaume wengine. Yani kama huyu sasa alikuwa Mwafrika, mimi sijui kwenda ati ile kucheat kutafuta mwanaume mwingine, kama ni huyo. So nikaona tu nitazaa na huyu. Na sasa hivyo ndio nilizaa my firstborn na yeye. Na sasa wakati nilizaa firstborn, sasa hapo ndio alianza kunionyesha tukara. Pale hivi sikuwa na mtoto, bado alikuwa tu anatoa mask kidogo tu, lakini anajua sina mtoto, naweza potea, naweza enda kabisa. Lakini sasa wakati nilipata mtoto, sasa hapo sasa ndio alianza kutoa ile mask yake pole pole. After firstborn sasa. After firstborn, kusema ukweli sasa hapo ndio nilianza kujua who is my husband. Ingine alikuwa ananifanyia alafu ananifuata. Alikuwa akinikosea atarudi anifuate. Aniambie pole, aniambie ni shetani alikuwa amemuingia, aniambie ni msamehe. Alafu alikuwa amenistudy. Ati mimi ukinikosea, okay, mimi kukasirika kwangu is like unikosea sahi nitakasirika sana. But mimi nikikaa is like hiyo kitu miwaga inaenda na ikitoka. So alikuwa amenistudy. Sasa anaona hata akinikosea kuja niambie nimsamehe, nitamsamehea tu. Na hivyo ndivyo nilikuwa nafanya. Anakuja ananikosea na anaenda na mimi nasema tumewachana. So na mimi naenda naanza maisha yangu. Alafu kitu fani saa zile amerudi kwangu, maisha yangu ilikuwa inarudi chini.
it's like hata kama ni tuseme saizi unaishi Westlands, mtu amekukuta ukiishi Westlands, akiingia kwa maisha yangu nitajikuta paka nimerudi kuishi Dandora. Unaona hiyo nini hivyo amenirudisha. Lakini wakati huo mimi sikuwa naelewa, sikuwa najua, ndio nilikuwa naona ni tumerudi chini, kila kitu imeisha, but sikuwa naelewa. So akakuwa tukirudi chini sasa, si unaona sasa pale hata ile pesa ya kumpatia sina. Na alikuwa akikuja kwa maisha yangu, atakuja ana anything, nipatie pesa nikaweke biashara, nipatie pesa, mimi nampatia tu juu nimeona tuna mtoto. So it's like naona hii ni familia. Akiwa nayo nyenye mna grow na mtoto. Alafu nilikuwa nataka sana nisionekane mimi ndio mwanamke namulisha. So it's like hata nikimpea na maombi yangu nilikuwa nataka aonekane hata yeye ni mwanaume. Unaona, yani mwanaume, the head of the house. Juu hata mimi nilikuwa nataka ile utamu, nione kuna wakati anakuja anarudi kwa mfuko yake, yeye ndio ana provide, yeye ndio anatupatia chakula, yeye ndio anafanyia mtoto wake kila kitu. So hiyo ndio sababu nilikuwa nataka, juu niliona already nimeitikia kuzaa. So it's like wakati hiyo nilikuwa naona kuzaa na mtu ni kiishu moja kubwa sana. So hivyo ndivyo alikuwa ananitumia. So nikazaa mtoto, na kuzaa huyu mtoto, ujue si ati nazaa mtoto ati nikiwa na mimba ananisaidia ama anashughulikia huyu mtoto. Hapana, ni mimi tu. Na ujua wakati amekuja, kama kuna mzungu, unajua wakati kuna wazungu nilikuwa napata contact nao hata kama wako Ulaya. Na that's how lucky I was. Utakuta mzungu hata kama tulikutana na yeye, nimwandikie tu ka message ama ni siku hiyo tukua tunaandika barua, nimwambie nina shida akiwa Ulaya, utaona atanisaidia. Unaona. So hata hii mimba amenipatia, si ufikiria ati ananipatia mimba ashughulikie mtoto. Ni mimi tu nitashughulika na hiyo mimba. Alafu one thing sijui ni nini walikuwa wananifanyaga nikipata mimba. Nilikuja kujua baadaye, sasa baadaye kama nimezaa huyu mtoto wa 3. Washajua mimi ni nani, and it's like it was not easy to break me down. It's like kuna power niko nayo, na hiyo power hawaniwezi. So walikuwa wanaona nikipata mimba, so that is my weakness. Sasa hapo nimepata mimba, mimi nakwambia nilikuwa nagonjeka. Unaona, from the first week hapo ndio nilikuwa naanza kugonjekea, na yeye ndio sasa atakuwa ananipikia. Yani ile kugonjeka to an extent siwezi toka kwa kitanda, ama kama ni hospitali mimi nitakuwa bedridden paka nizae. Watoto wangu wote mimi hakuna ule nilizaa na miezi 9. Walikuwa anatolewa juu daktari alikuwa anasema is either to save huyu mama ama huyu mtoto. Lakini sasa nilikuwa nakuja, kumbe saa zile anajifanya ananipikia, kuna vitu ananipatia mbaya, mapoison mbaya. Is like walikuwa anataka nikufe saa hiyo nikiwa na mimba, juu walikuwa wamejua walikuwa wamejaribu kuniua, ni kama hawawezi. Sasa wakati so nitaanza kutapika damu kiwa na hiyo mimba. Nitapike damu, sikulagi, nitagonjeka, hata uelewi ni nini, pressure itapanda nini. Sasa ni mimi na hospitali. Sasa wakati ananipeleka hizo hospitali, ataenda hata nitoroke. It's like atanipeleka hii hospitali na najua nina mimba, na mimi sikuwa naingia hospitali, daktari anaitikia nirudi nyumbani juu it's like ni kifo. Mimi watoto wangu 3 wenye wanajua vile nimewazaa wanasemaga wanawake walipatiwa watoto, lakini wewe hata kama tunasikiaga uchungu, wewe tunajua hukupatiwa watoto. So daktari atasema lazima nikae hosi. Sasa atajaribu kuniweka pressure. Si unaona kama huyo ni mume wako, wewe ni mgonjwa una mimba, alafu amekupeleka hospitali, alafu amekutoroka. Si unaona anataka sasa ufikirie zaidi ndio hata iwe worse. Si una understand? Sasa hiyo ndio mchezo alikuwa ananichezea nikiwa na mimba. Ananipeleka, atakuja siku 2, alafu anadisappear. Alafu akinipeleka hata ataenda ambie watu wengine wale wanajua kama friends zangu, wacha hawa wawili. Ataenda awaambie mimi hata nimeenda nyumbani. It's like
kusikue na mtu wowote atakuja kuniangalia kwa ile hospitali. So nita struggle kule, nitajaribu tu vile nitafanya, nitafikia mtu hata kulipa hivyo tu kiumungu. Kuna mtu tu atakuja jue. So hata kuna wakati mimi nilipatio, daktari akanipatia Anas, twende naye bank nitoe pesa ndio nikuje nilipe bili ya hospitali. Juu ashatoroka na ametoroka. Unaona? Anna, nikuulize, hii behavior alikuwa anafanya hivi the period yenye umekaa na yeye mpaka ukapata mtoto wa mwisho. Kuna wakati ulikuwa umempeleka kwenyu ama we amekupeleka kwao for introduction, formal introduction? So mimi mwenyewe ndio nilikuwa nataka kujua watu wao. Okay, wakati tulijuana na yeye nilikuwa najua ana mama, hata yeye hakuwa na mama ama baba. Na it's like nilikuwa naona juana mama ana baba na mimi sina mama sina baba. It's like tumeconnect to una understand hiyo kitu. So lakini nilikuwa najua na my brothers na nilikuwa najua pahali wako, unaona. So mimi ni mtu moja sijui nilizaliwaje. Mimi ni mtu moja natakaga kutafuta blessings ama napenda kutafuta blessing. So mimi ndio nilikuwa namwambia hata kama mama yako wako, hata kama baba yako wako, lazima kuna watu wenyu na lazima tuwarich. Nataka kuwajua. Na alikuwa ananipeleka juu mimi watu wao wote hakuna ule sikujua. Wengine wanaishi Kiambu, wengine wanaishi wapi, nilikuwa nawastukia. Na hata hao nikiwafikia nilikuwa nawasaidia sana. Mimi ni mtu moja nilikuwa naingia nataka kujua watu wao wote na niliwajua wote. Na hata nilianza hata kusaidia watu wao. Na hapo kwa kusaidia watu wao ya kuwa na force. It's like mimi niko na hiyo spirit yani, unaona? Niko na hiyo spirit ya kupenda kusaidia. Nao watu wao wengine wale, although saizi ni kama wengine wamekufa, wale wa baba wao wadogo walikuwa wananipenda sana. Na wengine hata waliona vile ananisumbua. Nakumbuka hata kuna wakati baba yake mmoja mdogo kabla akufe alimuita. Akamwambia, acha nikuambie John, unaona huyu mtoto, walikuwa ananiita mtoto. Kwanza siku hiyo nilikuwa tu na kamwili kadogo kama kako. Sasa unaona huyu mtoto anaitwa Annah. Lakini huyu Annah ni mmoja tu kwa hii dunia. Huyu akamwambia, babake akamwambia, mimi ni mwanaume na yeye ni mwanaume. Huku nje kuna wanawake wakubwa, weupe, warefu, lakini huyu siku ile ataenda. Hakuna hana mwingine utapata kwa hii dunia. Juu Mungu ni kama baraka amekupatia, but we uoni ile baraka. Kamwambia huyu mtoto hata ni mdogo kukuliko, but yeye anaamua anataka kutengeneza muwe na maisha mzuri, muwe na maisha mzuri, na yeye ni kumsumbua unamsumbua. Unaona vile babake alikuwa anamwambia. For sure watu wao wengi walikuwa wananipenda juu hata watu wao ndio walikuwa wananiambia, kwa nini unaitikia kusumbuliwa? Watu wao hata brothers zao wengine walikufa, wananiita wananiambia, huyu atakusumbua paka lini? Umemsaidia, msaidiane haoni. Na pia saidi ya kwetu alijua watu wetu. Mimi hata nakumbuka kuna niko yangu mmoja kukosana na yeye. Ile mwanzo ya kukosana na yeye ni kuniambia niwachane na juu alikuwa ananiambia ananitumia. Mimi yani siku hiyo walikuwa ananiambia, we ni mtu hata ungekuwa unaishi Ulaya, wazungu wazungu walikuwa wanakuja kunitafuta hapa Kenya tukiwa na yeye. Paka wanakuja wanalia, wanawacha pesa mimi niende Ulaya. Sijui uchawi yake inaniingia. Tunatoroka naye na hizo pesa tunaenda pale pengine tunazikula. Unazikula zote? Tunazikula. Just imagine. Na yeye ndio ananitesa. Tunazikula zile pesa, unaona? Tunazikula na saa zile anajua nina pesa, anajifanya ananipenda. Tunazikula. Ule mzungu atakaa huko akinitafuta, aende na picha yangu paka achoke paka aende. So nilijua watu wao na yeye alijua watu wetu. Okay. Sasa hii time yenye
anakutesa na hawa watoto, ukipata mimba na kupeleka hosi, anajificha. Time kuna wakati umegundua ako kwa hizo makanisa za saizo hata saizo sijagundua. Huyu mtoto wa kwanza mimi sikuwa na msuspect, lakini nilikuwa nashindwa kwa nini ananitreat hivyo. Juu nakumbuka kwanza huyu firstborn wakati alikuwa na 4 months saizo tulikuwa tunaishi na yeye kwa nyumba moja, ile ni kama bibi na bwana. Though saizo hakuna kitu ameenda kwetu ati akatoa, so ni ile tu kama we stay, lakini siku hiyo si ulikuwa unaona ni kama ni bwana yako. So unakuta ana mateso ingine, hata chakula hataki kunipea, anaanza kucut off ile mambo ya kunifeed. Na unaona nina mtoto nanyonyesha, ana cut off ile mambo ya kunifeed, atatoa chakula. Alafu sasa nikimuuliza, for sure kwanza wakati huo wa firstborn alinitesa na chakula. Nilikuwa na neighbor Mjaluo, na kwa huyo neighbor nilikuwa najua walikuwa wanapikaga sana. Si unajua Jaluo anapenda kupika hii chakula, hizi mboga wanachanganyisha, wanaweka maziwa. So it's like wewe ukienda tu kuna mboga wameweka kwa jiko. So huyo mama alinisaidia sana juu huyo akiniwacha bila chakula nilikuwa naenda kwa ule nakula ugali, nakula nini. Sasa kuna wakati nilimuuliza, nikamuuliza, unawezaje kuwa unaniwacha bila chakula na unajua mimi sina kazi? Na sasa hiyo ananiwacha bila chakula, mimi nimempatia pesa afanye biashara ndio aweze kunifeed mimi na mtoto, na biashara inafanya vizuri sana, si ati hana pesa. Nakumbuka hata kuna wakati aliniuliza, wakati nilimuuliza hivyo akaniuliza, unataka nikaibe? Unataka niende nikaibe ndio nikuletee chakula? So hiyo kitu ilianza kunichanganyisha sana, nikashindwa. Huyu mtoto ni wake, one thing hata nimempatia pesa aweke biashara, na huku hataki. Sasa nikaanza kushindwa, kwani anataka mimi na mtoto nikufe? So hapo akianza hivyo, na mimi sasa hapo ndio nilikuwa najitahidi nitatafuta kama maid msichana ule ataniangalilia mtoto, alafu mimi nitahepa huku kwake na nitaenda tena. Unaona tu pahali nilikuwa natoa wazungu hapo, kulikuwa kanini kama kasoko kangu. So it's like nitarudi tu pale. Sasa tumewachana, nimemtoroka, na nikienda tu hivi tu after 1 week Mungu ananipatia blessing nyingine. Kuna mzungu tu atakuja from nowhere na akuje na hivyo tu, na hata atarudi kwao naanza na kitu fani. Huyu mzungu alikuwa ananitikia paka na watoto, atakuja aitikie mimi na huyu mtoto, na hata akirudi kwao aanze kutusaidia. Sasa ule alikuwa ni kama alikuwa anani monitor. Mimi nafikiria tumewachana, lakini kumbe anani monitor, akijua tu tena maisha yangu imeanza kwenda juu, anarudi. Sasa hivyo ndio tena from nowhere, na kirudi si vile mtu alikukosea. Kama sasa nikikukosea, si nitakuja kwanza nikwambie masi pole, tuanzie pale ni nini tuliko. Anakuja is like hakuna kitu alinifanyia. Atakuja tu kwa nyumba yangu pale, ataulizia, atajua, atakuja tu akae chini. It's like hakuna kitu ili happen, tukawachana. Ile kitu it's like nothing. Na nikijaribu kumwambia unajua ulinikosea, ananiambia hapana, hiyo mambo ni ya past, hiyo iliisha. Alikuwa anani cut off, ananiambia hiyo ni mambo ya zamani, hiyo iliisha. Alafu na mimi wakati amekuja, mimi sijui alikuwa anaingia aje kwa nyumba yangu, because the moment tu ameingia ni hivyo, amekuwa bwana from there and there, hata toka tena huko. Akiingia tu ni hivyo, tumerudiana, hata aendi tena ni hivyo, tumerudiana. Sasa tunaendelea. Unaona, amenikuta kwa maisha tena, aliniwacha chini, sasa amenikuta kwa maisha ya juu. Sasa tena tunaanzia pale, anaanza tena after, atakuwa tu mzuri like 2 weeks. Hakuwe mzuri sana, but after 2 weeks sasa akizoea, sasa tena anaanza kubadilika. Na kitu fani mimi sikuwa nafikiriaga, mbona nilimpatia pesa weke biashara last time akanifanyia madharau wakati alifanya na pesa. So it's like mbona nimpatie tena. So mimi tu tena tukikaa nitaanza kuona hapana, sasa mimi nataka wewe ufanye kazi juu mimi kwangu nilikuwa it's like mimi sijui kama ni hao walikuwa wananifunga. Mimi nikiweka biashara mimi mwenyewe
haifanyi. It's like nishajaribu, hata kuna wakati niliweka a saloon kubwa sana, nilitumia it's like 1 point something. Hiyo saloon ikakuja ikaibiwa kila kitu. Nikajaribu kuweka hoteli, ilikuwa classic kubwa sana hapa Zimmerman kwa barabara. Ikakuja ikaibiwa, mimi nilikuta sufuria na kifuniko. After all, nishajaribu kufanya biashara, lakini mimi nikifanya hazifanyi. So it's like, lakini yeye akijaribu kufanya, mimi nilikuwa naona it's like inaendelea. So mimi ndio nilikuwa namwambia basi pesa nitakupati. Sasa anakuja, tunaanza maisha. Sasa kuja nikapata mimba ya pili. Mimba ya pili ni msichana. Sasa hapo ndio walikuwa karibu kuniua na hiyo mimba. Ile ugonjwa yangu ikarudi, na wakati nina mimba ujue mimi walikuwa wananifanyia kitu sielewi ni nini. Mimi nakwambia sitatoka kwa kitanda. Yeye ndio atakuwa ananipikia. To an extent hata kuoga siwezi. Unless hata kama naenda hospitali aweke maji anipanguze, unaona. So unaona chakula yote, the more nakula ile chakula, mimi sijui damu ilikuwa inatoka wapi. Nitatapika damu. Sikuli, sielewi ni nini na inanisumbua. Sasa huyu msichana kwanza, huyu ndio alinifanyia vituko, huyu wa pili. Juu huyo msichana alianza kunisumbua. Na siku hiyo tulikuwa tumefungua hiyo hoteli na kuambia. Sasa ikakuwa mimi lazima nipelekwe hospitali. Nilipelekwa, kuna muhindi moja alikuwa anaitwa hapa Pangani, alikuwa anajulikana sana. Na it's like nikiwa na mimba, yeye ndio alikuwa anaweza at least kunini na mimi na hiyo mimba, at least unaona kunitreat. Sasa nikapelekwa kwa Meta. Sasa nikamwambia juu mimi nimelazwa, wewe angalia ile hotel. Angalia ile hoteli, na nikamwachia firstborn. Sasa hizo firstborn anasoma inaitwa pre-unit. Alikuwa anasomea hiyo shule siku hiyo ilikuwa na nini? Ilikuwa inaitwa Marion. Ushasikia shule inaitwa Marion? Na huko Kahawa. Na hiyo ndio ilikuwa top 10. But just imagine huyu mtu, it's like si binadamu. Just imagine mimi ndio nitamwambia vile atakuwa anatoa pesa, anaenda analipia mtoto wake shule, mimi niko lakini ataenda atoe pesa kule, hataenda kulipia mtoto shule. Atakuja anidanganye amelipa. Lakini kumbe hakuli. Na sasa it's like ni mtu atakudanganya tu, alikuwa na uongo mwingi sana. Na uongo, unashaiona mtu ana adabu. Alikudanganya jana kitu ile uongo haina aibu. Alikudanganya jana na anakuangalia hivi kwa macho, astuki, unaona? Anakuangalia tu na anakudanganya. So it's like umelipa shule, nimelipa. So kukianza kutokea huko unapigio simu, unasikia mtoto hamjalipa, na muita amuliza, "Msuli niambia." Kwanza sasa atatoa ukali. Ananiambia, wewe ukiniangalia hivi unaona mimi ni mwenda wazimu. Si nilikwambia nililipa shule. So it's like hata unachanganyikiwa. Nashindo kweli huyu ni baba mtoto, hawezi kula school fees. Sasa ni ule amechanganyikiwa ama ni juu hata niangalie vizuri. Sinakwambia nililipia mtoto shule. So lakini at the end ni ukweli hajalipa. Ule mtoto atafukuzwa shule. Na hata akifukuzwa kuje, yani hana aibu. Mbona ulinidanganya? Wachana na hiyo, ni mambo ya zamani. Sijui hiyo pesa nilichukua, nilikuwa nataka kwenda kufanya kitu fulani, nikifikiria itarudi na ikurudi. So huyu msichana wakati alinipeleka shule, nikagonjeka sana. Kugonjeka alafu akaenda akanihepa. Kunihepa nikakaa hospitali, lakini bibi ya ndugu yake siku moja akakuja kuniangalia. Kuja kuniangalia akaniambia, wacha nikwambie mama Ian, mtoto wako saizi anaishi kwangu, na hata namvalishaga nguo za msichana wangu juu yeye firstborn yake alikuwa msichana. Nikamuuliza aje? Akaniambia baba yake alileta mtoto na akadisapia, lakini tunamuonaga, lakini afikagi nyumbani. Hata nguo ya kubadilisha. Nikamuuliza, kwa hivyo Ian wangu hasomi? Akaniambia hasomi hata kidogo, hata chakula, hata nguo. So nikauliza, huyu mama tulikuwa tunamuita mama Mbu, nikamuuliza, sasa mimi siwezi endelea kukaa hapa hospitali na nimesikia. Alafu nikajua
Hata nikikaa hapa hospitali, it's like ile pesa ilikuwa akuja nitoe nayo already hiyo ametumia. So it's like nikamwambia mama Ambui, mimi sasa hapa nitajaribu, ukuje ujaribu vile utafanya. Juu amenijua, Meta alikuwa ananijua nikiwa na mimba huko, ndio nijifanye tunaenda kwa duka, mimi nipotee. Kama hamumuoni ni nani atakuja kunitoa hapa hospitali? Na mtoto wangu umesikia pahali yako. So na hivyo ndivyo tulifanya, nikapotea. Although baadaye mimi sipendi kula haramu. Baadaye nilirudi, nikaenda na nikalipa ile bill. So nikapotea kwenda kwa mama Wamboi, nikakuta kweli mtoto anaishi hapo. Sasa Johnny ni atafutwe, na tukampata. Kamuuliza kulienda aje? Hoteli nilikuachia. Kumbe hata alikula hoteli na kauza kila kitu ya hoteli. Na nyumba hata pale tulikuwa tunaishi halipagi, ikafungwa. Sasa ndio alichukua mtoto akamuleta kwa huyu Sasa is like saizi hata nimetoroka, hata mimi sina pali pa kuishi. It's like unless nikae hapo kwa brother yake. So nikamuita, nikamwambia sawa. Nilikuwa na stalls, nilikuwa nimenunua utu stall kama toa soko. Unajua soko ikifungulio kuna stalls wanauzaga. So nilikuwa nimenunua stall pale Kahawa. So nikamwambia enda utafute basi stall tuuze. Na akaenda, alikuwa mzuri sana kuuza vitu zangu. Hata sijui alikuwa anatoa wapi customer. There ataleta customer. Hata saa hizi tukakaa kwa nyumba kukose chakula, amenifinya, hakuna nimwambie ile kama carpet. Sasa mtoto hawezi lala within 1 minute. Sijui alikuwa naeka kama customer wapi. Atakuwa ameuza. So akaenda katafuta na kaleta mteja na nikauza stall 100,000. Sasa 100,000 kumbe huko ana deni kama ya 4 months. Vyombo zetu zimefungiwa. Sasa ni kwenda kulipa huko 4 months. Na juu hii pesa sijaza hii 1,100 ni kutoa vyombo nizipeleke kwa aunti yangu. Hizi vyombo kwanza ziishi kwa aunti. Sisi na mimi na yeye nikamwambia tutafute ka 1 room. Na ujue ile imefungwa ni 2 bedrooms. Just imagine from 2 bedrooms sasa unatafuta ka single. Sasa nilipe deni ndio vitu zangu ziwachiliwe. Aunti yangu nikaongea na yeye akaniambia unaweza zileta kwangu, nikapeleka kwake. Sasa na hizi zingine nikamwambia basi tutafute ka single kwanza ndio nizae. Unaona? Na hivyo ndivyo tulifanya. Katafuta ka single kalikuwa wakati hiyo single ya 1,500 ilikuwa room kubwa sana. Tukachukua kitanda, vitu tudogo, hizo zingine zikaenda kwa aunti yangu. Sasa kitu fani tukakuja, unaona hii pesa ikabaki. Sasa nikamwambia hii pesa kidogo nichukue, nikaenda nifanye shopping ya mtoto, karai, tunguo tudogo. Alafu kwa hii pesa nikampatia juu, nikamwambia juu mimi ugonjeka sana, utaweka hii in case juu sasa mimi naendaga hospitali sana. In case nitaenda nizae utakuja kuli. So sasa unaona huyu mtu alikuwa ananiroga. Ndio mimi sikuwa naamini kuna uchawi. For sure that time mimi sikuwa naamini kuna kitu kama uchawi. Mimi hata ungeniambia kuna uchawi, nilikuwa naona ama uchawi ama nini, nilikuwa naona kama ni zile story. Unaona zile story zile giant ati kulikuwa na majanti walikuwa na jicho hapa. So mimi nilikuwa naamini vita ile inaweza kuwa is like mimi na wewe tupigane, lakini sikuwa naelewa kuna vita ingine spiritually. So mimi sikuwa naambia, although kuna watu walikuwa wanajaribu kuniambia hivyo. Wananiambia huyu anakuroga, huyu anakukunyisha madawa, but alikuwa ameniroga tuna extend. Ukiniambia, unaona vile ananifanyia, nitaenda nikustaki kwake. Ukiniambia kitu yoyote ananifanyia, ujue nitaenda kumwambia. Na nikimwambia na yeye atakuwa mkali sana kwako. Atakwambia mind your own business. Hiyo ni familia yake, hiyo ni nyumba yake. Na hata atasema kama nimemwambia ulikuwa ule alikuwa ananiambia unanifanyia uchawi, sitakwambia wewe umejua je uchawi, wewe ndio mchawi, unataka tuachane na huyu. Unaona vile alikuwa na kati hiyo nini. So nikampatia. Si kukaa sana wakati tulienda kwa ile single, nikaanza tena kugonjeka. For sure alikuwa akianza kunipikia, lazima nianze kutapika damu. Ni tena nikagonjeka sana, akanichukua akanipeleka Nazareth Hospital. Yeye mwenyewe na nikaenda
na daktari akasema huyu mama atakufa. Msai naende theater tutoe huyu mtoto, kama atatoka akiwa mzima ni sawa. Sasa hizo mimba is like 7 months. Akitoka mzima sawa, akikosa to save huyu mama. Akasema sawa, na nika admitiwa. Sasa ikakuwa kesho yake ndio anakuja assign. Si yeye ndio mume wangu assign kwenda theater. Wewe unaona nilimuona tena. Alipotea, hakukuja. Nikakaa saa hizo nimetapika damu huko. Paka sasa daktari akakuja kaniambia ule mume wako, na alisema mimi nikamwambia mimi sijui. Akaniambia kuna mtu mwingine unaweza pigia simu akuje. Nikamwambia mimi saizi wakati huu sijui ni nani naweza fikia. Yeye tu ndio angeenda ambie mtu fulani akuje. Sasa daktari akaniambia basi itabidi ujisainie, na hivyo ndivyo nilifanya, nikasign kwenda theater. Nikapeleka theater, lakini kwa bahati mzuri mtoto alitoka, hakukufa. Hata mimi sikukufa, niko uhai saa hizi. Akapelekwa nursery. Lakini sasa amepelekwa nursery, hakuna mtu John ameenda akaambia ameniwacha hospitali. For sure hata huku kwa ndugu yake anaenda wanamuuliza, nawaambia ati mimi nilienda ushago. Mimi niko ushago. Hata brother yangu alikuwa amekuja na yeye akamwambia ati mimi nilienda pahali sijui maombi. It's like kusikue na mtu mwote atakuja kunioko. So mimi nilikaa na ule mtoto pale, hakuna mtu ananiangalia. It's like wale wa mama, ile chakula tumezaa nao, ile chakula wataleteo. Unajua tu kuna watu wana roho mzuri pale, watanipatia wakati wanaenda, wataniwachia napkins, tunguo toa mtoto. Saa zile hao wanakuja kutolewa. But huyu mama, huyu bibi ya brother yake, na nasemaga ni kama Mungu alikuwa amemtumia. Mimi nimekaa nursery almost 3 months. Na hakuna mtu anajua niliendaga wapi. Na kuji. So one day nikiwa pale hivi kwa dirisha nimekaa, nikaona ule mama ule tu alikuja kuniokoa pale. Mimi nikafikiria wamejua niko huko, ni mimi amekuja kuangalia. So nikakaa akuja, lakini nikaona ni kama anatoka. So mimi nilitoka nikakimbia. Nikamuuliza mama Wamboi, kwani tena ujui odi yangu, unaenda wapi? Na yeye akastuka. Akaniambia mama Ian, ni nini unafanya huku? Hata mimi nikachanganyikiwa. Kamuuliza ni nini nimefanya hiyo? Kwani umekuja kuangalia nani? Kaniambia hapana, mimi mtoto aligonjeka kifua. Nikampeleka hosi hapo kwetu, ajapona. Sasa wakanipatia barua ya hapa nursery kuja angaliwe, lakini sasa nilikuja asubuhi, tukachelewa ikakuwa paka sana. Sasa akaniuliza, hebu niambie huku ulikujaje? Kamwambia mama Wamboi, amko serious. Mimi nimekaa huku miezi 3. John ajai mwambia. Akakaa chini. Akaniambia hata leo asubuhi John tulikuwa na yeye. Na akaulizwa na SK ni bwana yake. Akasema hujai toka ushago. Paka SK akamuuliza hauogopi akizalia na huko. Akasema niko ushago. Sasa pale mama Wamboi hakuamini. Akaniambia ulizaa? Nikamwambia mtoto nilizaa, lakini anakuaga nursery. Akaenda, katoto saizo ni kadogo, kanakaa kama hii kikombe. Naona hata sijui huo mtoto alisurvive aje. Ni kama kachura hivi kakitu. Lakini sasa sina manguo ya kumuom. Akaenda akaona mtoto, aliona mtoto akalia. Akaniambia sasa wacha nirudi nyumbani. Kuna rafiki yangu moja pia alikuwa anajua tunapendana. Alikuwa anaitwa Shindiku. Niambie Shindiku na huyu John atafutwe. Sasa tujue mbona anafanyaga hivi. Sasa na akaenda. But John hakukuja. Huyu Shindiku ndio alikuja, wamekakuja na manapi, wamenunulia nguo za mtoto na wakaona ni ukweli. Sasa John ndio alitafutwa. Kutafutwa akakuja. Sasa hapa mtoto nimeambio saizi anaweza enda nyumbani, lakini ni mkaambio vile anafaa kukaa ndio afanye nini. Sasa unaona hapa kuna bili ya miezi ngapi? 3. Miezi 3. John amekuja hivyo tu. Hata kama chungu haja niletea, hata hiyo vile aliniwacha. Saa hizi ametafutwa, amekuja hosi, lakini hajakuja hata na kama ziwa. Amekuja amesimama hivyo. John, kuliendaje? Mbona hukurudi? Alikuwa akosagi story na uongo ingine. Unajua huyo alikuwa ni kama amesomea uongo. For sure kama kungekuwa na degree ya uongo, huyo angekuwa na PhD.
yani atakudanganya tu hivi hadharani kitu anachoki na akanidanganya, sijui alifanya, sijui mimi nilikuwa sasa nimeanza kuzoea na sasa juu unajua mtoto nilipata na operation na Syria alafu stress alafu nini, hata kidonda ilikuwa inaniuma mimi, hata sikugombana naye. Sasa nikamuuliza pesa zile pesa uko nazo? Akaniambia hapana, tulienda tukafanya kabiashara sijui zikamezwa wapi. Nikamwambia saizi una hata ndururu? Akaniambia sina. Sasa kwa ule anti yangu nilipeleka vyombo, nikamwambia sasa mimi nitawatuma huko, muende muambie mimi nakuaga hospitali anitafutie pesa nitoe, mimi nikitoka nikijipanga na juu nilikuwa najua na vitu zangu za bei nitamregesha. Kweli anti yangu akaendeo na yeye ndio alitoa pesa, nikakuja na mtoto nyumbani. Kwa John nitaenda wapi? Hakuna pali pa kwenda, lazima nirudi kwa ile nyumba ile single. Na hiyo single kumbe tangu niende halipagi. Lakini John ni mtu wa kukudanganya, ajalipa nyumba, sinikwambia hata shule, lakini atakuambia amelipa. Wewe utakuja kustukia landlord. Yani siku moja tu utakuja kukustukia landlord amekukuta. Sasa wewe ndio hapo utajua John halipagi nyumba. Lakini saa hii yote hauwezi toa John hiyo kwa amelipa na uache kustuka. Sasa nikaona at least kama amelipa, sasa at least wacha nikaikae nijipange. Sasa kurudi kwa nyumba, nikaka hata sikumaliza 1 week kama sijakuto na landlord. Na ujue hii 1 week nimekuja, ile kidonda yangu ile ya nini ikakuwa ni kama zile uzi zimeanza kugonjeka, so ni kama pia ilikuwa inatoa damu. Sasa John alikuwa mtu mwingine mnyama, hata kama nimekuja nimeza hawezi nisaidia anything. Kama wakati hiyo ikaanza kutoa uza, sasa hata ninafua kama nimekaa chini nguo za mtoto, namwambia John enda unianikie. Ananiuliza nani? Mimi nionekane huko nje nikianika manapi? Unaniangalia hivi mimi ni mtu wa kuanika manapi? Na umesikia nimejikaza paka nikafua kama nimekaa chini, lakini hata kunianikia hawezi nianikia. That's how yani alikuwa na, that's how bad John alikuwa. Sasa lakini na mimi tu vitu tote alikuwa ananifanyia, nilikuwa na record, nikikaa tu nitakumbuka amenifanyia. Sasa pale landlord akanikuta, akaniambia hii nyumba mimi nimevumilia, hata nilikuwa sitaki kuifunga juu nilikuwa nasikia uko hospitali, lakini saa hizi is too much. Mimi hata sitawaitisha hiyo pesa, lakini mtoke kwa nyumba ya mwende mtoke kwa, na niko na katoto. Sasa nitaenda wapi? Lakini huyu mama moja ule nikwambia anaitwa Shindiku, walikuwa na plot pale Huruma, na kulikuwa kumebaki kanyumba tukarum kadogo. Akakuja sasa, akasikia story nafukuzwa na mtoto, akakuja akaniambia, anfanya hivi, usitake kujua John ataenda wapi. Hizi vyombo zimebaki, chukua kuja tukupatie ile nyumba. Wakati utasikia vizuri utatulipa, lakini kwa saizi we kaa tu paka saa zile mtoto. Alafu hao marafiki yangu walikuwa wanajua the moment tu mimi nitapona, yani njia zangu tu za pesa, so walikuwa wana wasiwasi zitaanza tu kuru. So akakuja kwanza, tulihama na yeye, hata John hakukua. Tukahama, akanipeleka kwao, kulikuwa na ako karoom, na nikaanza kuishi. Sasa niko na mtoto first born na second born. Nikaanza kukaa, but within 2 weeks ndio John amekuja na vile tu kama kawaida yake amekuja. Sasa pale naye huyu msichana amenileta huku kwao pia, yeye si ati from her heart anataka kunisaidia. Pia hao kuna kitu wameona niko nayo, it's like wameenda kuniuse. Juu kwanza walikuwa na nyanya yao moja alikuwa mgonjwa, alikuwa is like paralyzed, hata choo hawezi jipeleka. So pale wakaniambia kama nataka kukula nitakuwa na waoshea ule na waangalie ule shushu wao. Na unaona nina mtoto mdogo hapa hivi na kidonda but utafanya nini? So nikaitikia, nilikuwa nampikia, juu nikimpikia kama nimepika ugali sukuma, unaona nitakulia pale hivi na mtoto wa John alirudi. Lakini John kurudi si ati amerudi atusaidie, hata yeye hizi chakula za huyu mama hizi napika
atakula. Hizo ndio atakuja kukula. So pale alikuwa nimebakisha video. Akaanza kuniambia ati sasa ndio tujitoe kwa hii shida, anataka kwenda kuuza ile video. Nikamwambia sasa John, umenitosha. Video hii siku hiyo kulikuwa na hii video hii, ukitaka kuona TV hii. Zile nini hiyo Sasa akaniambia animpe hiyo aende auze. Sasa hizo mtoto wangu asomi, kumbuka huyu mkubwa aliharibu masomo yake na niko na huyu mwingine, ati aende auze. Sasa nikamwambia John, hakuna kitu kingine yangu unauza. Ushauza paka sasa nimechoka. Hiyo video ilileta vita. Paka alikuwa karibu kuning'oa meno. Alikuchapa? Alinichapa. Lakini na mimi John, kunitesa mateso ingine alikuwa ananitesa, lakini kunichapa naweza sema John kunichapa vita ashanichapa mara 2. Juu nayo aliogopa. It's like John mimi akinichapa nitoe damu, na yeye hata maliza siku 2. Hivyo tu ataenda na huko nao akute sijui alikosana, alichapo na yeye akatoa damu. So it's like alianza kuniambia, kuna kitu alikuwa ananiambia ati mimi ati kwanza mimi nakuaga mchawi. So nikaona hiyo kunichapa anaogopa. Unaona hii alinichapa, alinigonga meno ikaanza. Ilikuwa karibu kutoka hii meno. Akanichapa sana, damu ilikuwa juu nimekataa kauze. Sasa vile nilipiga nduru akatoroka. Na kesho yake mimi nikaamuka nikaenda polisi, nikachukua P3, nilikuwa nataka kumweka ndani. Lakini kitu fani John hakumaliza 1 week. Sijui alienda kukunywa wapi. Pahali walikunywa. John alichapo vita, kwanza yeye akatolewa meno. Hata kwa kina meno moja. Hata waleo hii hana meno. So paka nikaambia Mungu is like hata hii mambo ya polisi siendi, umenipigania. So mambo ya kupiga John hiyo alikuwa hata yeye ashajua. It's like huyu kijaribu tu mpige na mkono kuna kitu, and it's true, it's not only John. Unaona hata story yangu hata wakati tuliwachana wale junisha nilifuatwa na watu kama John, tabia hiyo kama watatu. Wakinipiga wanipige, hata hao watapigwa. So hiyo hakunipiga, hiyo siwezi mwekelea, ni mara 2 tu. Sasa akanipiga na kaenda. Sasa hapo ndio niliamua sasa huyu John nimewachana na yeye. Kwa kusema ukweli huyu hakuna pali ananipeleka. Juu wakati alisikia nina P3 alitoroka, hata yeye kutaka kurudi wapi. Na sasa hapo kukakuja mama alikuwa neighbor, akaniambia walikuwa anajua. It's like kale ka market nilikuwa nakwambia kawazungu wakaniambia hauna other option. Sisi tutakuangalilia huyu mtoto. Juu sasa utafanya nini? Huyu akaniambia ushakuja kufanya maid huku, na wewe si mtu wa kufanya hii kazi, ndio kule chakula. Kamwambia sasa nitafanya nini? Ni watoto, sina mbele sina nyuma. Akaniambia niwachie hao watoto. Oga jioni, kwanza kesho oga enda. Na nikamwachia. So nikatafuta kamunyonyi nikaweka maziwa na kila kitu. Kuna pali situation inakufikisha paka unaona afadhali sasa hakuna kitu utafanya. Nikamtafutia kamunyonyi, na kusema ukweli mimi hata sikwenda even 1 week huko. Nikakutana na Mfaransa. After 1 week nikakutana na Mfaransa, tukajuana, nikampatia story yangu. Aliona matiti yangu ikitoa maziwa. Akaniambia nikamwambia mimi nina mtoto mdogo. Akaniambia alafu umemwacha na nani? Nikamwambia nimemwacha peke yake, lakini kuna mtu anamwangalia. Akaniuliza na kwa nini? Mbona uwe ako wapi baba yake? So nikamguzaguzia tu na nikamwambia hivyo ndio some si wote Africans men wetu hivyo ndio wanatutreat. So akakuwa very concerned, na nilikuwa na ako kabahati, si nilikwambia. Akataka paka kuja kuona ule mtoto. Nikamleta paka kwa kale kanyumba. Akapenda ule mtoto ule kasichana sana. Akaniambia kuanzia leo sitaki kukuona tena huko. Nataka, alafu akaniambia hii environment unaishi hata si ya mtoto. Juu kalikuwa karumu kadogo, alafu chores mnaenda mkiwa wengi. Unajua tu ni mzungu. Akaniambia unaweza tafuta nyumba pali pengine. Nikamwambia ndio naweza tafuta. Akanipatia pesa,
Nikaona juzi juu mzungu sitaki kutafuta pesa nyumba ya pesa nyingi, naweza tafuta alafu tena anitoro. Nikaenda Kayole. Sasa nikatoka Kasingo nikaenda kutafuta double. Unaona, lakini yeye alikuwa anataka nitafute self, lakini nikaogopa. Nikaenda nikatafuta double. Akanipatia pesa nikaweza kulipa hawa wasichana ile deni yao, na hivyo ndivyo nilitoka huko Huruma nikaenda Kayole. Sasa hapo nimeamua sitaki maneno ya Johnny tena, nishamalizana naye, nishajua sasa huyu si binadamu, lakini sijajua ni nini namsumbua, sijajua kuna bado sijajua, lakini nikaona vile ananitesa, mimi sitaki stories na nikaenda na ule mzungu tukaanza tukajuana. Ikafika pahali anataka kwenda paka kwao. Na kitu fani, mimi hata wazungu wengi nilikuwa napatana nao, it's like hata wengine hawako wanataka ati ile relationship tuseme kama ile ati kulala na mimi. It's like mimi naweza sema ni vita niko nayo, but Mungu anaingilia katikati. Unaona? Juu kwanza huyu mzungu alikuja akaniambia yeye ana bibi, lakini amependa anisaidie mimi. Akaniambia hata huyu mtoto sasa Ian nataka kwenda kwetu, lakini unaweza mtafutia shule. Nataka nikienda nikuwe namsomesha, na huyu mwingine mdogo mimi nitakuwa nakusaidia. Unaona? So unaona, nikaenda nikatafutia huyu shule, huyu Ian, na kweli akamlipia shule wakati huo. Just imagine, shule tulienda ilikuwa 30,000, unaona ilikuwa private. Mtoto wangu akarudi shule, uniform akanunua, na kaenda na akaniahidi mimi uniombee Mungu as long as nitakuwa alive mimi nitakuwa na kusaidia. Na mzungu akaanza kunitumia pesa, nikatoka ile double nikaenda 2 bedrooms. Sasa nikaanza maisha yangu tena kupanda. Sasa nikaenda 2 bedrooms. Sasa pale kwa 2 bedrooms ndio hapo nilianza kukaa, nasikia it's like okay, from beginning mimi ni mtu anapenda Mungu. Yani roho yangu tu ilikuwa tu inapenda Mungu. Unaona? Juu hata kama sijaokoka, unakuta life yangu yote wale watu nishaishi nao, sijui kufanyia watu vibaya, sijui kufanyia watu hivi, sijui ile mimi huaga naogopa Mungu na napenda Mungu. So pale nikaanza kusikia mambo ya Mungu inaanza kunisumbua. It's like vile huyu alianza kunilipia hii nyumba, kuna wakati utasikia kwenda out. Sasa hizo hata nina mfanyikazi, wacha niende out pahali nilikuwa naenda. Hapo pale tu kwa soko. Pale kwa soko. Na ilikuwa Florida, sijui walifunga, ilikuwa around. Ilikuwa Florida, ilikuwa na petrol station. Hapo nilikuwa either niende 2000 Florida ama pale. Sasa nikaanza kwenda tu hapo. Unajua tu saa zingine tu unasukuma. Lakini sasa nikienda nikaanza kusikia nikikunywa pombe 2 chupa 2 3. Sasa si tulikuwa tuko naye meza moja, mimi nimekunywa. So nitaanza kukuhubiria. Na niko Florida. Na tu wewe umekuja kivyako, tuko tu hivi. Nitaanza kukuhubiri. Sasa wewe utaitikia kusumbuliwa. Mtu mko kwa bar, wewe umekuja starehe, umeona ni pombe nimekunywa, alafu naanza utaitikia. Si utaanza kuleta shida. Sasa ukianza kuleta shida, it's like nataka usikize vile mimi nasema. Sasa inatokea vita. Ikitokea vita, mabouncer wanakuja wananitoa, wanafukuzwa. Ninafukuzwa. So nikifukuzwa Florida, okay, mwenye Florida alikuwa ananijua, alikuwa tu ananipenda tu hivyo tu, unaona. Atanisamehea tena nirudi tena nifanye ile mistake. Sasa Florida nikafungiwa, kaambia huku wewe ni kama hatukuelewi, nikafungiwa. So nikaenda hivyo kwa bar fulani 3 4 nikifanya vile tu, nikafungiwa mabaa. Sasa nikaona wacha nikae kwa nyumba. Na kitu ingine fani, hata miguu nilikuwa nikiingia, si unaona miguu hivyo iko, lakini nikiingia nikikaa miguu yangu itaanza kufura na ianze kuuma, ni kama inauma, lakini nikitoka miguu yangu ina heal. Hata kesho asubuhi nitakuwa na shindo nini miguu yangu imeheal. Sasa hivyo. Sasa vile nilifungiwa, sasa ikakuwa sina option. Sasa nikae kwa nyumba. Sasa kukaa kwa nyumba nikaanza kusikia nikienda kama nikifika town, kama ni ya Basanda, mimi ni mtu najua Basanda, najua town, nitajisahau.
nishindwe niko wapi. It's like sijui niko wapi. Ni kwanza nitasikia ni kama naumwa na kichwa, alafu nitarudi nisikie sijui mimi niko wapi. Na ni ukweli nitajisahau paka nilikuwa nakuta wale wa mama wanafagia. Nimuulize niko wapi? Ananiuliza kwani wewe ni mgeni? So ndio hata junior ibu kumwambia najua hapa, namwambia mimi ni mgeni. Ananiambia hapa panaitwa ambassador. Sasa akinitajia tu ambassador, ile fahamu inaru. Hiyo kitu ilinifanyikia for some time, na saa zingine nikitembea naanza kusikia ni kama sauti inaniongelesha. Inaniambia wewe ni mwenda wazimu. Ati toa nguo, toa nguo. Alafu ingine inakuja the other side inaniambia pana, utatoa nguo aje? Mwenda wazimu ndio anatoaga nguo, unaona? So it's like hii inapinga, so na hii ilikuwa inashinda. Juu hata mimi nasema nitatoa nguo aje kwa barabara. Nikienda nasikia anza kucheka. Hii nayo ingine inaniambia ucheke kwani wewe ni mwenda wazimu. So hiyo kitu ikanisumbua paka siku moja nikasema mimi nitaenda kutafuta pasta. Sasa hapo ndio nilianza kuingia kwa kanisa sasa. Mimi sijaingia kwa kanisa. Kanisa ile nilikuwa nimeendaga ni zamani, ile Catholic. Ile tukiwa watoto, unajua. Juu shule nilikuwa nasomea huko Riruta. Tulikuwa nasomea Riruta ni Catholic. So hiyo ndio niliendaga, lakini tangu nitoke mimi sijaendaga kanisa. So nikaona kulikuwa na Deliverance Church hapo karibu. Nikakimbia. Nikaenda nikaambia pastor mimi niombe, nataka kuokoka. Pastor na yeye ile kitu alifikiria ni kama nimeenda hospitali nikapimwa nikapatikana nina akaniambia hebu niambie kwa nini umekuja kuniambia nikuombe. Kwani nikamwambia hapana. So ndio nikamwambia mimi kuna vitu nasikia kwa kichwa yangu, sijui nataka kutoka na wazimu, sijui ni nini. So na akaniombea na mimi nikaokoka. Na akaanza kuniambia vile nitaanza kwenda huko ndio hiyo kitu iniishe. Sasa hapo ndio nilianza kuokoka. Na nikaanza kwenda Deliverance Church na nikaanza kufuata vile inafuatago. Sasa pale Deliverance Church John sasa alisikia nimeokoka. Na pale nilianza kwenda Deliverance, kitu ikaanza kunitokea, is like that gift of mine sasa ikaanza kufunguka. Nikaanza kukuta hata kuna nyimbo nimeanza kuimba za Mungu hivyo tu. Kuna ndoto nimeanza kuona ndoto. Kuna mambo nimeanza kuonyeshwa kwa ndoto. Unaona? It's like nimeokoka na paka pale kwa kanisa wale watu tulijuana nao. It's like wakaanza hata kukuja, hata nikaanza, it's like nikikwambia na kuombea unapona. Hivyo tu, sijui ilitoka wapi wakati nilisema nimeokoka. Sasa ile kitu ilifanya nitoke pale kwa kanisa. It's like nikaanza sasa nikiingia kwa kanisa naanza kuumwa na kichwa. Alafu nikaanza kuona kakitanda. Unaona hii cottage ka mtoto. Sasa hapo ndio ndoto, sasa hapo ndio nakwambia nikaanza paka kuona vitu, maono, unaona? Hata kama nimekuja hapa, nitakuwa nimekuangalia hivi, it's like kuna vision nitakuwa naona. Nikaona ka cottage, kana nyoka moja kubwa sana. Alafu ina mayai, imewekewa maya. So pale naona sasa naambia hawa tuko nao. Ile nyoka is like the more inakula ile mayai inaenda ikifu na ikimaliza mayai itatoka pale kwa cottage ianze kuja kutuku. Sasa nikiambia hawa naona hawashughuliki, is like ni kwa vision. Ni kwa vision, hawaoni ni nini naona. So mimi nikaendelea kuona ile kitu paka nikaona hapana, hii kitu sio kawaida. Hivyo ndio niliwachana na Deliverance. Nikarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba, John akirudi sasa mimi alikuta nimeingia kwa nganga. Unaona huyu nganga? Pastor nganga komanda. Sasa hiyo kanisa hata iko imejengwa, sisi ndio tulianza kuijenga. Yeye alitoka Mombasa akaenda pahali Ngara. Sasa ndio akakuja akapata hiyo kiwanja. Sasa mimi nikienda hiyo kiwanja sasa the foundation ya hiyo kiwanja mimi ndio mmoja ule tulienda. Na sasa nikaanza kwenda kwa nganga, hata yeye ndio alini baptize ile ya kwanza akani tukajenga kanisa. Sasa hapo ndio John alirudi. Na kurudi aliambiwa
John sasa hapa anarudi, hata yeye anakuja kuokoka. Akakuja kwanza kwa nyumba, akajifanya anataka kuona watoto. Na akakuta wakati hiyo mimi niliokoka, watu walikuwa wameanza kujaa kwangu. It's like wanataka niwaombe. Na akakuta watu wengi sana, na akakuta hatuna shida. Unaona mzungu anatuma pesa, na watu walikuwa wanakuja, is like walikuwa nakuja, mtu akikuja analeta mafuta, analeta unga. It's like mimi hata kwa nyumba yangu room moja ilikuwa like supermarket. Sasa mimi hata watu wakikuja nilikuwa nimeanza kuwapatia chakula juu zimekuwa nyingi. Ona hapa katoto ni kadogo, nina firstborn, so hii chakula ilikuwa nyingi nikaanza kupeana zile chakula. John akakuja kwanza, akaona paka huku kushageuka ni supermarket, huku sasa hata nimeshiba. Sasa ile siri sasa si uongo, hata mimi nijifanye nimeokoka. Akakuja akajifanya ni watoto, akaenda akakaa kama 1 week, tena akarudi tena. Akajua tunaenda kanisa kwanga. Sasa sisi tukienda tunakutana na John huko. Hata yeye ndio alifika mbele. Na John ataokoka. Naokoke na kuwe mtu mzuri sana, na anajua ile inaitagwa kigosho. John akifanya kigosho kwa kanisa utashangaa. Sasa mimi akaanza kunichanganyisha, na kweli John akaokoka na akaniandikia barua moja. Hata hakukuja kuniapologizia na mdomo, aliniandikia barua akaniambia mimi ni bibi yake, nijue hata nina watoto. Sasa hizo that born hatujaza, sasa ni wapili. Nijue tu kwa hii maisha kuna shetani. Hata yeye anashangaaga ni nini, hata ameona naombea watu, yeye hata yeye anataka mimi nimuombee. Unaona? Ya aliniandikia na kaniambia, sasa hata ukijua mimi sina hata mtoto pali pengine, wewe ndio mama watoto wangu. So siku hiyo niliingia kwa kanisa, mimi nilikuwa nafikiria vile mimi nimeokoka, kila mtu akiokoka hivyo ndio anaokoka. It's like mimi nilikuwa najua wewe ukisema umeokoka uwezi danganya. Na vile mimi nilikuwa nimejua nimeokoka, so mimi nilikuwa nafikiria mtu wote ameokoka, naokoka ukweli, na ni ukweli hawezi danganya. Sasa si unajua kwa kanisa kuna ile lazima usamehe. Huyu ni baba watoto wako, mna watoto wawili, msamehe. Wewe unajua hiyo kitu, msamehe. Na mimi nimeona John ameokoka, na saa hizi ameokoka, akikuja kwa nyumba hata anakuja anatupikia. Na unajua hata napia ungempatia, anatupikia, anacheza na watoto. Kwanza nikasema enyewe nimeokoka mpaka Mungu akanirudishia baba watoto wako na bwana yangu. Sasa tukiokoka tukiwa wawili, sasa si ni hivyo. Lakini sasa wakati aliokoka na akaanza kukuja, kwanza akaniambia anaenda, na akaenda for 1 week. Kumbe alienda akuniambia ni wapi, lakini one day nilikuwa nimelala, kulikuwa kama kitu kama saini. John akapiga simu akaniambia niko Mombasa. Kamuliza John, ulienda Mombasa na huku niambia, lakini nikaona unajua huwezi shughulika na maisha yake. Unajua saizi tu ndio amerudi. Na unajua alikuwa na talent ya kushona hizi vitu kama ile kitu ule amevaa pale hizo. Alikuwa na hiyo talent, pengine ameziunda, amepelekea akanipigia. Akaniuliza nataka kukuja kesho, ni nini hamuna kwa nyumba? Sasa nikamuliza kama nini. Sasa si mimi nakuaga na chakula nini? Akaniambia hapana, yeye mwenyewe anataka kufanya shopping. Nikamwambia basi wewe kama bwana wewe fanya ile shopping utafaa, na nitakuja, niko kwa njia. Na kweli by 5 John alikuwa amefika kwa nyumba, amebeba shopping kubwa sana, shopping mpaka na ulishindwa. Amenunua mafuta, kuna mafuta, amenunua nini, kuna nini. Lakini nikafurahi for the first time. Bwana wangu ameanza paka kuja na shopping. Alafu akakuja kaanza urafiki na watoto wawili. Unajua walikuwa is like saa zote tunawachana, tunakuja tunawachana, hawamjui vizuri. Na hapa kuna mtoto mwingine amejiongezea wa dada yangu alikufa. So akakuta watoto 3. Sasa hawamjui. John akaanza kuletagia wale watoto ni mabiskuiti, ni maswiti, ni manini, upendo ingine wewe alionyesha watoto, paka nikaona it's like watoto sasa wameanza kumpenda. Kumbe hapa ni watoto sasa amekuja kuninyang'anya. Sasa anataka ile love
kugeuza watoto wangu sasa waanze kumpenda yeye. Sasa mimi hivyo sasa baadaye nilijua hivyo ndivyo, hiyo ndio mchezo alikuwa anacheza. Akikuja ananulia watoto biscuit. Hata kuna mtoto anasemaga, ni watu wakubwa sasa, mmoja anasemaga huwa dada yangu, mjue tulidanganywa na sweet na biscuit na anko. Hakuna kitu kingine, alikuwa amekuja kututenganisha na auntie. Unaona? Sasa akafanya ile urafiki. Sasa si unaona kwanza aka kasichana kanakuwa kameona baba yake, so na kumbe huku kuna mambo anafanya ya giza kuniseparate na wale watoto. Sasa ameanza kuwa convert vitu zingine, mimi sijaamuka nikaelewa. Sasa ameanza kuconvert watoto, wameanza kurudi side yake. Sasa akakuja, na wakati alikuja kaniambia nataka kuwapikia kuku. Unaona amefika na shopping. Na akaenda pahali kulikuwa kunauzwa kuku, nakumbukaga alikuja na jogoo ya black and red. Ilikuwa nyekundu na nyeusi. Na akakuja kachinja, na kaingia kitchen na kapika, na katupakulia na tukakula. So mimi naona hata hii kuku inachinjwa kasi nimekuambia mimi sikuwa nimejua kuna mambo ya spiritual, kuna kitu mtu anaweza kuja afanye na kumbe ni spiritual, anakuja kukumalizia ama amekuja kukufanyia kitu yoyote. So mimi sikuwa na akili ya kujua mbona huyu alinipigia, alikuwa Mombasa, amerudi na shopping, na sasa ameenda kununua kuku jogoo, na yeye mwenyewe ndio amepika kaingia kitchen. So sisi tukakula. Sasa pale kukula, John sasa ameanza kuwa bwana. Naona? Akaanza kuwa bwana. Akaanza sasa kuniambia watu wanakujaga huko kwako. Watu hata wakujagi maombi, wanakujaga juu ya hizi chakula unawapatiaga. Akaanza sasa, unaona kuna kitu ananiingiza hata mimi naona ni ukweli. Akaanza kuniambia ni nini, kila mtu aende ajiombe. Kwani hawa watu hawana Mungu wao? Mbona wanashinda huku kwa nyumba ati sijui waombe? Hapana, kila mtu aende ajiombe ama aende kwa kanisa. Uambie mkutanage kwa kanisa waombe. Sasa kuna kitu aliniingiza, hata mimi nikaanza kuona ndio kweli. Ndio mimi ndio nilianza kufukuza watu wale walikuwa wanakuja kuniombea. Lakini ndio niwafukuza, nikaota ndoto. Ati kwangu kwa nyumba kuna well. Unajua kizima cha maji kilikuwa kisafi sana. Na watu wamepanga laini nje na mitungi, wanataka kuingia, wanasema hiyo maji ni safi sana, ni tamu, wanataka kuja wengi. Lakini John akawafungia mlango, nikaona amefunga, na akachukua kimawe kikubwa sana kwa ndoto, akafunikia ile wera. Sasa kwa ndoto. Sasa mimi nikaanza kumpigia kelele. Nikamuuliza, sasa umefunika well na ukafunga mlango, na unaona vile watu ni wengi pale, mbona umefanya hivi? Aniongereshi. Sasa mimi niliamuka nikijaribu kungangana nitoe hii mawe, amefunika nayo. Sasa hapo ndio niliamu, na wakati nilifanya hivyo, sasa hata mimi nikaanza kufukuza wale watu. Wamekuja juu, walikuwa wanakuja wengi asubuhi. Mimi nikiamuka nakuta watu wamejaa hapo kwa mlango. Nikaanza kuwafukuza. Sasa hata mimi vile John ameniambia, nikaanza kuambia huku kwangu si kanisa, endeni kanisa, msirudi kuja huku kwangu. Hata hao wakachanganyikiwa, na hivyo ndio hiyo mambo ukaachana nayo iliisha. Sasa kuisha, sasa hapa ndio sasa nakuja sasa kuingia sasa. Vile aliona wale watu wote wameisha, John akaanza kunionyesha kanisa si mzuri, kwenda kwa kanisa, saa zingine hata kuomba. Hii kuomba unaona hataki niombe, si una understand kitu kama hiyo, hataki niombe. Juu mimi wakati niliokoka, mimi sijui nilifunguka wapi. Hata yeye mwenyewe ndio alianza kuniita prayer warrior. Yenyewe nilikuwa naomba, fast even, watu wanasemaga uwezi fast 7 days. Mimi nilifast 7 days ya kwanza. John akaenda akaita caretaker wakuja wavunje mlango ile nilikuwa nimejifungia bedroom, nitakufia huko. Juu alijua kweli nimejifungia na hakuna maji na hakuna nini. Nilikuwa na fast sana, nilikuwa naomba sana. So akaanza kupigana na hii mambo ya maombi. Pole pole tu hivyo tu anapigana tu. Sasa one day sasa ile nyumba unaona ameingia ilikuwa yangu, na vitu zote amenikuta nazo ni zangu. John akaniambia tuhame hiyo nyumba.
Na sasa si amenikuta kwangu, akaniambia tuende Umoja. Sasa kwenda Umoja, John akaanza kuniambia, it's like akaanza kunionyesha hizi vyombo, it's like umekaa nazo sana. Hizi vyombo hata tuziuze ama tupatiane. So na mimi alikuwa sijua amenifanyia nini. So na mimi zile vyombo zile amenikuta nazo, it's like hata mimi naanza kuona sijua alikuwa ananiingiza. Tunauza kiti, ye mwenyewe ndio sasa atanunua kiti. Unaona ile ilikuwa yangu. Nimeuza kiti yangu, ye anunue. Juu wakati aliingia kukaa, nikamwambia John, saizi tumeokoka. Hawa ni watoto, hauna kazi. Unataka tufanye nini? Akaniambia, haki ya Mungu saizi mama Ian. Mimi nimeshika masikio na akili nimepata. Tukaenda tu huko village market, unitafutie stall. Na hapa Masai market nipate tu stall. Nimekwambia alikuwa akona talent. Nione tu mbili. Mimi ni hivyo tumetokea. Na sasa ujue nimewacha kukunywa. Mimi sasa nimebadilika. Mimi akaenda village market, si nina mzungu anatuma pesa. Nikamnunulia ile stall, akanunua ingine Westland stalls na ingine pale, na nikampatia pesa ya kuanzisha ile kazi yake. Sasa wakati alianzisha ile kazi yake, nikamwambia John, ile kitu mimi nataka, juu mimi nikwambia napenda kusaidiana sana. Nataka kwa hii pesa, we ukifanya kazi unipatiage 10% ya hii pesa, ndio mimi vile naendeleaga kusaidia watoto yatima nini niendelee kuwasaidia. Na kweli John akaanza. Nakumbukaga the first time alinipatia ya hiyo kazi yake ilikuwa 100. John akaendelea. Kazi ikaanza kupanuka, ikaanza kupanda. Hata ananipatia tithe 20,000. Sasa hapa ndio alianza kunichezea mchezo ya hizi vitu zangu alinikuta nazo. Hizi zangu amenikuta kiti tuuze, yeye ananunua. Lakini unaona kazi ni mimi tu nimempatia. Alafu akaniambia tuhame huku. Sasa pali tutahamia, vitu zangu zote nikakuta zile zangu tuliuza, yeye ndio amenunua. Na ujue ile nyumba alinipata tumehama. Sasa huko tumeenda sasa sini kwake. Umeshika hiyo game na vitu zote ni zake. Vitu zote ni zake, na sasa hii nyumba tumeenda juu sasa ameanza kupata pesa, sasa ni yake. Sasa mimi sina nyumba. Hivyo ndio John alinigeuziaga kwangu. Kukakua kwake. Na kweli nikajipata, it's true, sina chochote, vitu zote yeye ndio amenunua, kitanda amenunua. Na saa zingine alikuwa ananiambia hii kitanda hata nitapelekea mtu fulani tumpe, anakuja na kitanda ingine. Kazi yake ili grow tu, sasa akaanza kukuta hata anaweza nipatia 300,000 and something tithe. Unaona? Sasa kumbe mimi sijamuelewa. Akaona ni kama ana pesa nyingi sana, ni kama nitajisaidia. Yeye unajua amekuja mission. Lakini mimi namuona kama ako na mission na mimi. Kwa hivyo hii pesa nyingi ananipatia hataki. Akaanza kuniambia, wewe hizi pesa zote nakupatia, kwani wewe ni kanisa? Wewe ni umekuwa kanisa upatiagwe? Ni wapi kwa Biblia iliandikwa mtu apatiage binadamu tithe? Nikamuuliza baba Elijah, baba Ian, tuliagana nikakupatia pesa, mimi nikakwambia ile kitu nataka ni tithe. Ndio na mimi niwezage kusaidia wale mayatima nasaidia. Na nikamwambia vile nasaidia mayatima, watu maskini, si ndio hata wewe kazi yako imepanuka. Juu ndio mtu aweze kukupatia 300 and something tithe. Si ameinuka. Ameinuka. Akaniambia pana, kwanzia sasa hakuna tithe, mimi nitarudi kupeleka pesa kwa kanisa. So nikamwambia kama hivyo ndio umeamua, mimi sina shida. Na hapo umepata mtoto wa 3? Sijapata. Sasa hapa ameanza. Sijapata. Sasa akaanza kupeleka pesa. Mimi sijui kama alipeleka ama kupeleka. Juu hapa sasa imekuwa hata kanisa tuliwacha, hata yeye ashawacha. Wakati pesa zilianza kuingia, ashawacha. Na kazi yake ilipanuka to an extent, akaanza kupatia maoda kubwa kubwa na wazungu. Unajua village market kulikuwa kwa wazungu. Alivutiwa na wazungu mpaka factory. Alianzaga na watu wawili. Akaweza kuandika even 60 people. Ikapanuka. Akaanza kupatio order America, Canada
na sasa hata akaanza kuwapelekeaga yeye mwenyewe. Leo ameenda Amerika, kesho ameenda London. Biashara imekuwa Sasa John, hapo ndio sasa nikaanza kuona ameanza tena kunibadilikia. Unaona, ameninyang'anya time. Kwa hivyo sasa sina pesa yangu. Alafu hapa asha make sure ule mzungu alikuwa ananisaidia ndio nimpatie hii pesa. Alianza kusema yeye hataki watoto wake wasomeshwe na anybody. Akaniuliza, mimi nimekufa ndio mwanaume huko mzungu anajifanya ni mzungu asomeshe watoto wangu? Staki, na staki watoto wangu wasaidi. To an extent, kumbe alikuwa paka anamwandikia message mbaya kama sijui, na ule mzungu nikaona amenyamaza na sijui ni nini imeendeo. Alafu aka make sure kama nilikuwa na siku hiyo kulikuwa na hii poster hii, unaenda unachukua sanduku sikuwa unaona hii poster, kuna wakati tulikuwa na poster sasa barua ya kutuma barua. Alikuwa anajuaga address nyingi za wale wazungu, hata wale tuliendaga nao Germany, wale walikuwa wananiongeresha through hiyo. Sasa wakati hii nimegonjeka, nikampatia pesa ende nilipie ile, hakulipa na kanidanganya na hizo sanduku zilikuwa hot cake. Ukikaa miezi 2 kama hujalipa, mwingine anakuja na ichuku. So mimi kurudi kwenda kuangalia, nikakuta nini yangu ilienda na mtu mwingi. Sasa tuna extend, nikaenda nikapembeleza manager, hii kitu ndio ina address yote ya watu wangu. Tafadhali si nimrudishie pesa achukue ingine, na yeye ule mtu akakata. Sasa address za watu nilikuwa najua zilienda aje. Sasa si unaona vile ameanza kuniharibia. Sasa sina address ya mtu wowote anaweza nisaidia. Alafu huyu mzungu kumbe saa zile siko, kuna vile anakuja anaandika kitu mbaya na yeye akawacha. Alafu sasa amestop hata nipatia time. Sasa ni mimi nimtegemee na pesa ya chakula, kama ni kiatu nataka kila kitu. Sasa yeye ndio amekuwa boss. Sasa hapo ndio alianza kubadilika na tumehama. Sasa siku moja kulikuwa saa 6, mimi sitakuja kusahau. Tukikuwa tumekaa, John anakuja anaweka CD movie kama ile ya Jeremia. Unaona ile ya Jeremia wa Bible, ile ya Bible Jeremia. Tukikaa ananiambia angalia hii movie. Naangalia, si ni kitu ya Mungu, si utapenda kuangalia. Ananiambia umeona aje? Nawambia nimeona Jeremia ni prophet, lakini aliteseka. Alikuwa anapeleka ujumbe, anaanza kuniambia sasa we ndio Jeremia. Uko tayari kupitia hiyo Jeremia amepitia? So it's like saizo wewe uko na Mungu. Namwambia si ndio, naweza pitia chochote juu ya Mungu. Alafu naona sijaelewa, ananiambia Yesu hata wewe utafurahi kuitwa Jeremia wa Biblia. Sasa ananiambia uko tayari kupitia hiyo yote Jeremia ameendea. So mimi nafikiria ananipatia nini. Alafu saa zingine atakuja aweke movie ya Kinigeria. Si unaona ile movie ya Kinigeria inakuaga kuna mtu ameteswa. Amewachiwa, ananiwekea hiyo mtu ameteswa, amefanyiwa nini, ananiambia umeona, umeangalia, uko tayari kupitia hiyo. So mimi nikaanza kumuuliza unamaanisha nini? Nitapitia hii, nitapitia nini? Mtu wa kwanza kuniita mnabii ni John. Mimi hata sikuwa. Akaanza kuniambia wewe ni mnabii. Lakini hiyo unabii yako usiposikia, utaenda kupatiana unabii kwa msitu. Utakuwa unapatiana hiyo unabii yako kwa wanyama na mimi sielewi juu mimi kwanza kuniambia mimi ni mnabii, hiyo ni kitu ilinichanganyisha juu mimi sijaifikiria kitu kama hii. So John akaanza siku moja usiku akaniita, akaniambia hii vita unafikiria utashinda hii vita? Nikamuuliza kwani kuna vita gani? Akaniambia kuna vita utashinda, wewe unaona utashinda? Nikamwambia vita ina gani? Sasa simuelewi. Akaniambia wacha nikwambie, huyo Mungu naombaga alishindwa zamani sana. Na alishindwa. Sasa for the first time mimi nilisikia jina Lucifer. Unaona mimi nimeingia kanisa, amekuja kunidistract, sijakuwa sana kiroho na Biblia sisomi sana.
So mimi hata sikuwa naelewa Lucifer ni nani. Unaona? Sasa akaanza kuniambia ati Lucifer huyo Mungu mimi naombaga kiti yake imechukuliwa na Lucifer. Na Lucifer amekalia kiti ya Mungu, na akaniambia huyo Mungu ni Mungu ametesa watu sana. Akaniambia anawezaje kuumba na aanze upitie shida atu wamemkataa. Na akaniambia ule mtu ameshikilia huyo Mungu ati ni malaika moja anaitwa Michael. Sasa hizi vitu zote ananiambia mimi sijasikia ati malaika moja anaitwa lakini saa hizi ati wana deal na huyu Michael. Wakimshinda huyo Mungu ati sasa ndio wanamshika wamtupe chini aondoke Lucifer atawale. Sasa mimi nikaanza kuchanganyikiwa, nikaanza kusikia ni kama ndoto nasikia, na sasa nikamuuliza na mimi naingililia wapi? Akaniambia sasa huyo Mungu wewe tu ndio unamuomba, wachana na yeye. Nikamuuliza nikiwachana na yeye niende wapi? Akaniambia ni nini? Tumeanza kutajirika. Saa hizo ni ukweli ameanza kutajirika, juu hata ile nyumba tuliendaga umoja ilikuwa 2 bedrooms, lakini sasa tumeweza hata kwenda maisonette. Nyumba ya 5 bedrooms. Na ameanza kujenga magorofa na gari, ako na gari kama 2. Unaona? Akaniambia ni nini ingine unatafuta kuomba Mungu? Si pesa iko, gari zimeanza kuingia, kila kitu. Sasa unashindaga hapa ukipiga kelele unaomba nini? Na huyo Mungu unaomba ashashindwa. So na mimi kutoka zamani mimi huanga na ile love ya Mungu. Ile love. Na ukiguza pahali na Mungu, kama sasa unataka kuona my true color, it's like mimi ni wale watu, it's like I'm ready to fight kitu yote umekuja kuchallenge. Sasa nikamwambia sikiza John, mimi utajiri yako na magari zako ujue kwanza hii utajiri uko nayo ni yangu. Juu mimi ndio nilikupatia pesa ya kwanza biashara. Kwa hivyo hii utajiri unaniambia, mimi sijui, unaniambia ni yangu, ni mimi nimefanya ukue nayo. Na mimi nilikuwa nafikiria the more unapata, the more tutaendelea kushukuru Mungu. It's like anatubariki. Lakini mimi nakushangaa vile umeanza kuja Sasa nikamwambia wacha nikwambie, mimi huyu Mungu siwezi muacha. Na huyu Mungu mimi sitaki maneno na magari unaniambia, mimi Mungu siwezi muacha. Na sasa tukaanza kama vita. Hakuna kitu hiyo yote unaniambia ati sijui kuna Lucifer anakuja kuteremsha Mungu chini, sijui itafanyika. Sasa akaniambia kuwa ready. Lakini akaniambia na kusikilia huruma juu utasarenda when it's too late. Ati mimi nitasarenda when it's too late. Haya, sasa vile alinitajia Lucifer, sasa hapo after kitu kama 1 month ndio nikaanza kusikia mambo yangu imeanza kuharibika. Ni kama mimi ni mgonjwa, miguu imeanza kuniuma, nikikanyaga chini kuna vitu, yani nikaanza kusikia kuna vitu zimeanza. Nikienda hospitali hakuna ugonjwa napatikana nayo. Nikaanza kusikia ile wazimu, ni kama vile nilikuwa nasikia ni kama nataka ushaka hivyo, unasikia ni kama attack ya wazimu inataka kukuattack. Sasa nikashindwa paka siwezi osha nyumba. Na mimi ni msafi sana. It's like hata waleo hii John ananiambiaga kitu sitakuja kupata kwa hii dunia ni ile usafi yako. All of a sudden nikaanza kuona vitu fani kwa nyumba. Nikikaa nikifagia naona nywele zimejaa, na ni nywele nyingi. Utanotice ni nywele kama za kinyosi. Si unaona nywele kama kinyosi saa zile amenyoa, si utaona hizi ni manywele. Nikaanza kunotice nyumba imeanza kuingia manywele. Nikaanza kumuuliza John, hizi nywele zinatoka wapi? Nikimuuliza ananitusi, ananiambia si wewe ndio mnabii na yeye ndio muombaji. Siombe uulize Mungu wako zinatoka wapi. Unaona? Na it's like hata mimi sasa naomba. Nikaanza kuomba. It's like hii kitu the more natoa the more zitakuwa nyingi. Na ni mimi nazitoa, zikimwagika ni mimi nitato. Sasa nikaanza kunotice hii nywele kwanza zinakuja na masaa. It's like 6 ya asubuhi. Nywele zitaletwa saa 3 ya asubuhi,
saa 6, saa 9 na saa 12 ya jioni. Hizi nywele juu zikiingia unaona nimezifagia na nikaosha nyumba na nikatoa. Sasa tena so notice zinakuja na masaa hizo. Unaona? Sasa nikiuliza John hashughuliki. Ananiambia we endelea kuomba. Ananiambia sijui pengine ni mtu ulikosana na yeye. Ananiletea tu story. So hapo ndio vita ilianza spiritually. Hizo nywele zilinisumbua na hizo nywele ndio zilianza kufanya nitembee. Sasa nikaanza kwenda, nikaomba, nikaona is like mimi siwezi kuzitoa. Sasa hapo ndio nilitoka nikaanza kutembea kwa makanisa nikitafuta usaidi na nikitafuta nini hizi nywele zinatoka wapi. Na ilikuwa serious juu ilikuwa hii nywele paka chakula nikiweka lazima niziweke hapa nizikule haraka haraka. Juu nikiziwacha hivi within 2 minutes zimejaa ile nywele. Kwa hivyo sitakula. Unaona? Sitakula hizo nywele. Na John hapa tunakaa na yeye kwa hii nyumba na yeye zile nywele hazimuaffect. Hata yeye ndio anaendelea kupata pesa, ndio ameendelea hata kurembeka, amekuwa mnono juu alikuwa kama mtu kakonda sana. Ameanza kutoa tumbo kitu hapa. Paka nikaanza kunotice ameanza kuchange vile anatembea. Paka siku moja nikamuuliza John, hii na pesa kweli? Paka umeanza kutembea na maringo. Na ukweli anasimama anaanza kuspring. Ananiambia niko na pesa. Na kweli ukiangalia ako na pesa. Alafu akaanza trick nyingine alikuwa ananiambia. Unaona akienda kwa wazungu analipo pesa na dola. Anaweza niletea dola kama za 1400. Aniambie mimi niweke hizo pesa. Sasa nitamuuliza umepita mabank juu alikuwa amefungua banki nyingi. Mbona unaniletea pesa mimi niweke kwa nyumba? Okay, for the first time ile akianza nikaona tu pengine amenitrust, wacha nimweke. But hizi pesa kuna muda anataka nikae nazo. It's like kama 1 week. Ikikaa 1 week atakuja anza aniitisha ile pesa. Na ile pesa nitapatiwa warning nisitoe hata ndururu. So after 1 week anakuja. So as a wife kuna wakati nitataka kumwambia uliniambia niziweke, kwani sasa unazitaka ukatumie na nini? So unaona mimi bado sijaamka kabisa. Naona basi hizi ni pesa, mimi ni bibi, lazima nijue anazipeleka wapi. Ataleta ni kama vita, ana ukali achukue pesa zake. So nitaenda nizitoe tena nimpatie. Tena akikaa na niletea kama 600,000 Kenya money niweke. So nikaanza kumuuliza, hizi pesa unawacha bank unanipatia for a period fulani, na ukiniitisha nikatae nazo unatoa ukali. Sasa na mimi obvious kuna power na kuaga nayo. So it's like pia mimi kuna wakati nakujaga na kuwa mkali. So na mimi nikamwambia siku nyingine mimi usirudi kuniletea hizi juu hizi pesa mimi ukichukua hata unipatie hata ndururu. Na mimi ndio nilikuwa nimekuwekea. Na zinafanya tukosa, wewe pelekaga pesa zako kwa bank. Kumbe nikakuja kujua ana convert hizi pesa zake, anataka anipe mimi nizishike. So it's like wakati nitamrudishia is like nimempatia utajiri yangu. Sasa ameanza kunyonya ile. Si unaona ile nilikuaga ile walikuwa naita kismat ati wazungu. Sasa kumbe nikimpatia ndio nampati. Sasa nilikuja kujua hivyo baadaye. Sasa si unaona hapa nimeambio akakuja kaniambia either ni join. Nilikuwa nadanganyo ni kanisa, kuna kanisa fulani. Na hiyo kanisa is like a chama. Na kaniambia kama nataka nipate peace ni join. Juu hapo sasa ndio aliniambia. Akaniambia juu nina power na hiyo power inatakikana wapi? Nikachanganyikiwa, nikamuuliza mimi power gani? Akanicheka. Akaniambia usikiagi na kuitaga mnabii. Akaniambia ujoin. Juu usipo join ile shida unakuja kupata kwa hii dunia utakuja kushangaa. Na juu wewe ni bibi yangu, mimi sitaki upate hii shida. Sasa nikamuuliza huku tunaingia ni wapi? Ni kanisa gani? Si uniambie inaitwa aje? Pasta wake ni nani? Sasa pale ndio akaniambia hata si kanisa.
kuna chama inakuhitaji wewe. Na usipoingia utateseka, utakufa. Nikamwambia mimi John, hakuna chama mimi naingia unless muniambie hiyo chama. Mimi hata nilikuwa nafikiria ni kampuni. Naona kampuni hizi watu wanaekaga. Hiyo chama mnaingia unless muniambie ni gani na inaitwa nini na ni ya wapi. Hanielezei. Sasa pale wakati nilikataa, mimi sasa ndio nilianza kupata shida. Manywele bado zinanipata. Sasa ikakuwa kuna wakati nitaamuka, unaona huku kwa nini ya ukuta zile kwa pila. Nakuta nililala asubuhi nakuta kuna damu. Yani from kuanzia huko imepakwa damu, huku kumepakwa damu, huku kumepakwa damu. It's like hii nyumba nikilala haikuwa na damu. So mimi nikaanza kuhamahama. So ninafikiria hii nyumba ndio mbaya. So hiyo mnaishi na John? Bado tunaishi na John. Hata sijapata mtoto wa 3. Sasa hizo bado tunaishi na yeye. Sasa nikaanza kuhama. Mimi sasa hizo nafikiria ni nyumba mbaya. Na bado sijashikanisha John vile ananiambia. John hata nikihama ananiambia, acha nikupatie story. Wewe hata uende wapi, kuna kibea. Kwanza unaona kile bea, ananiambia kuna bea kubwa sana inakutafutaga. Na hiyo bea hata uende wapi inakukimbiza. Kwanza pahali unahamia inakujaga inakanyaga hiyo roof, inataka kukubonda bonda. So wacha kushinda ukituhamisha. Juu hata pahali utaenda ile bea itakukimbiza. Sasa ndio sasa nikaanza kushindwa. Sasa kwani ni nini nimefanya? Ni nini imeendelea? So sasa ndio nianze kushikanisha story kidogo. Tulihama na nikakuwa kwa nyumba, na kulikuwa na mama rafiki yangu alikuwa amekuja kunitembelea. Alikuwa anaitwa Mama Mbudhia na watoto wako. Saa hizi hii story zimeanza, kuna mambo pia imeanza kufanyikia watoto wangu. Kama huyu mmoja wa dada yangu ameanza kukataa shule na ameanza kutoka kwa nyumba, anatoroka. Mimi namtafuta, namrudisha. Ameanza kuwa mwizi. Ukimpeleka shule anaiba paka simu ya mwalimu. Naitiwa, amepelekwa polisi. Yani akaanza kusumbua. Akaanza kutoroka, anataka kuwa chukura. So unaona vitu zimeanza kubadilika. Huyu na yeye mtoto wangu huyu firstborn, na yeye kuna mambo imemfanyikia. Kwanza kuna siku moja alibadilika. Saizi sasa ndio naelewago ni nini walikuwa anataka kumfanya. It's like mimi walikuwa anataka kunijaribu, kunigeuza. Unaonaga kama kwa Warabu kuna kuaga wengine, si wote. Unaweza enda ukute mtoto ni kama kiwete, anatema mate, ana nini lakini wanampenda sana. So mimi nikakuja kujua hivyo ndio nataka kufanywa, but it's like mimi niko powerful sana na maombi zangu. So wakati walishindwa na mimi, walikuwa wanataka kugeuza ule firstborn wangu akue. All of a sudden mtoto wangu akaanza kugeuka. Akaanza kuwa, si unaona wale watoto wanakuaga ni kama ni tairimu. Akaanza kuwa hivyo. Na saa hizo ako study 7. Naona anaenda kufanya mtihani. Akaanza kumwaga mate. Hawezi toka kwa kitanda, hawezi tembea. Sasa hata kumshika ndio tumshike tumpeleke hospital. Unaona? Sasa mimi it's like I'm powerful. Ni mimi sikuwa najua. Hawa walikuwa wananielewa, lakini mimi wakati niliona mtoto wangu anaenda kuparalyze, nilijifungia room moja. Na siku hiyo ndio ninakuambia niliomba 7 days kama sijakula na sijakunywa. Niliomba kwa ile room, nilifunga na ndani. Si kutoka for 7 days. Lakini the 8th day mtoto wangu alikuwa ameamka. Na ile kitu yake ya kawaida ikamrudia. Although alikuwa anasahau mambo, lakini akaanza kuongea, akaanza kujua kwa wapi. Na hivyo ndio mtoto wangu hiyo mwaka kufanya mtihani juu ya hiyo ugonjwa, juu ilimuendesha kama 1 year. Sasa hivyo ndivyo alipona. Sasa huyu kupona hivyo, huyu na yeye msichana ashakuwa mkubwa, na yeye akakuwa wazimu. Mtoto anakuwa wazimu, alafu wote wakikuwa wazimu is like hawataki kuniona mimi. Unaona ile wazimu yake, hataki kuniona huyu mtoto. Ananitukana vitu mbaya.
na ni mtoto mdogo, unasikia zile vitu anatoa kwa mdomo yake akinitusi, unaona usi mtoto ananitusi, kuna kitu iko ndani yake ndio hiyo inaendelea kunitu. Huyu naye msichana walikuwa anataka awe wazimu, lakini nikaomba paka huyo mtoto wangu akarudi sawa, ile wazimu ikaenda. Sasa unaona sasa vita sasa imeanza. Sasa siku moja tukiwa kwa nyumba, Irongo alikuwa amerudi. Nilikuwa nimemtafuta. Irongo ni mtoto wa sister wa sister yangu. Nimemtafuta amerudi. Sasa sisi wote tuko kwa nyumba paka baba yao, na kulikuwa na mama alikuwa jirani yangu kwa nyumba. Sasa all of a sudden tumekaa hivi, nakumbukaga kulikuwa kitu 6. Tukaanza kusikia nyumba inatingizwa, ni kama earthquake kabisa. Mimi hata tukafikiria ni hiyo. Sasa vile inatingizwa from nowhere, mimi nikasikia sauti imeanza kuniongelesha kwa ile nyumba. Ikaniambia mimi naitwa Lucifer. Na nikiangalia hawa watoto hawaongei, kila mtu wako kimya. Kwanza ile earthquake ilikuwa imewafanya paka wakaogopa, wengine hata wamejificha. Juu ilikuja ilisheki hiyo nyumba. Ikaniambia mimi naitwa Lucifer, na watu wachache kama nyinyi mko kwa hii dunia mnakataa kuniinamia, lazima mtaku. Sasa nikasikia for the second time ile jina Lucifer. Unaona nilikuwa nimesikiaga, lakini ile nilisikiaga mimi hata nilikuwa nafikiriaga for sure ati Lucifer ni kama jina ya Mwarabu. Mimi hata nilikuwa nashindwa ni kama vita ya Waarabu, paka nashindwa Waarabu ni nini wananiuliza mimi. So nikasikia for the second time, na sasa ni sauti inaniongelesha na sioni mtu. Ikaniambia mimi naitwa Lucifer, na hii dunia ni yangu na nimeishika na mko. So na mimi nilikwambia nina ujasiri ya umungu. Mimi sitakagi kusikia anybody, any power ina challenge Mungu wangu. Sasa na mimi nikaamka. Nikasema umeniambia hii ni kitu nakuambia live, hata hawa wanasikia. Si ati ni movie ama ndoto. Sauti mnasikia hadi watu ndio walikuwa kwa unajua watu wananiulizaga ni movie za Nigeria. Umewatch mingi. Mpaka nakuambia hivi tunaongea, tuwe tuko kwa nyumba, sauti ianze kuongea huko. Sasa wote wanasikia. Sasa na mimi nikasimama, nikaanza kuongea na ile sauti. Nikamwambia sikiza, mimi wezi niua. Unajiita Lucifer, na hii ni mara ya pili nimesikia hiyo jina ya. Wezi niua juu haukuniumba. Nikamwambia kama kuna kanywele hata kamoja kangu kwa kichwa umeliumba, utaweza kuniu. Mimi we Lucifer, nataka ujitokezee. Nataka kujua we ni nani. Ikaniambia we shall see. Na mimi pia nikarudisha, hata mimi nimekuambia we shall see. Sauti ikaenda. Wakati ilienda, it's like huyu mtoto wakati hiyo sauti ilienda, huyu Irongo akaanguka chini. Akaanguka akaanza kutoa mamate, makamasi, nini. Alafu na mimi nikaanza kuomba. Si unaona mtoto akianguka kuomba, Irongo akaniambia anti ndio huyo. Nikamuuliza nani? Akaniambia ndio huyo Lucifer, Lucifer. Akaniambia ndio huyo ameingililia kwa ukuta. Lakini mimi simuoni. Lakini sasa zile alisema hivyo mtoto akaamuka, it's like alikuwa dunia nyingine. Sasa sushaiona mtu alikuwa usingizi, akaamuka na akaanza kuniangalia, na akaanza it's like ajui alikuwa na nini. Sasa wacha mtoto amuke. Mtoto sasa ndio alianza kuniambia maneno. Akaanza kuniambia auntie, wacha nikwambie auntie, wewe unaomba, lakini wacha nikwambie auntie, sisi familia yako tunataka kukuua. Alianza kuniropokea vitu kama hizo. Na unajua huyu baba yake wale wengine wako. Nikamuuliza Irongo, mnataka kuniua na nani? Akaniambia auntie, we tangu zamani ukiwa mtoto walitaka kukuua, lakini walishindwa na wewe. Jue auntie ujielewi. Lakini saizi wametuchukua sisi wote wa familia yako. Juu sisi ndio tuko karibu na wewe. Sisi ndio tunaweza kukumali. Na auntie pahali akaanza kuniambia auntie, wewe unajulikana dunia mzima, lakini wewe ujui. Nikamuuliza najulikana na kina nani? Akaniambia si huko kwa chama yetu. Unaonekanaga dunia yote. Nikamuuliza chama yenu ni gani? Akaniambia kwa hiyo chama huwezi enda hivi na miguu.
Akaniambia mimi hata wakati nikiwa shule nakaa tu hivi nasinzia, mwalimu anafikiria niko hapo lakini nimeenda, alafu naenda naingililia kwa shimo. Kwa kashimo. Nikiingililia naenda kwa Lucifer. So nikaanza kumuuliza, Lucifer ni binadamu ni nani? Unaona bado sijashikanisha Lucifer ni nani? Kaniambia kuna kitu amekufanyia anti. Unatusumbua. Sasa ananiambia ati unatusumbua na maombi. Na tunakutaka huko. Utujoin hata sisi. Uache kutusumbua na maombi ukiwa nje. Sawa, Anna, tumesikiza hiyo story mpaka venye sasa bwanako alikuwa anataka kuingiza kwa ninio. Mtu mwenye anatazama sasa angetaka kujua ulitoka lini na kama uko bado kwa huyo bwana. Bwana tuliwachana. It's like saizi niko na kama tangu tuwachane is like 15 years. Wakati sasa nilijua who he is na nikajua ako kwa cult. Sasa wakati nilitoka nilijua sitaki kuriski maisha yangu na tangu siku hiyo nitoke sijairudi kwake. Lakini wakati nilitoka vita ndio hiyo ni nyingine tutaongea. Vita ndio ilizidi wakati aliona kabisa sirudi, vita ilizidi na hapo ndio nilijua kumbe hata yeye wale wasichana tulikuwa nao wa kwanza sidi nikwambia tulikuwa watatu. Mmoja juu hata aliua friend yangu. Tulikuwa watatu, aliweza kuua friend yangu na akaua mama yake. Kumbe chanzo yote ya huyu ilikuwa ni ule msichana. Yeye ndio aliingianga kwa cult mbele na yeye akaingiza huyu ndio anipate mimi. Na sababu nikakuja kujua wanataka ni join ile chama ndio sasa ile power wakati hiyo sikuwa najua ni power gani niko nayo ati nitumike wapi but in a bad way. Si na vile inafaa kutumika kwa Mungu. Na sasa hivi niliachana na huyo John bado yeye ni tajiri ama wapi? Wakati nilitoroka wakati hiyo ingine nitaelezea nikwambia paka Uganda nishaenda. Wakati nilitoroka nikaenda Uganda John hapo ndio alianza kuisha na wakati aliwacha kunipatia ile pesa yake. Si unakwambia alicut off kunipatia zile pesa tithe. Alafu wakati aliwacha kunipatia akakuja kunotice it's like kazi yake imeanza kurudi akajaribu kwanza kurudisha ile tithe kunipe. Lakini na mimi nikajua na mimi nilikasirika. It's like mimi ukinifanyia kitu na madharau hawezi nipatie hiyo kitu tena nichukue. Niliona alinifanyia madharau na mimi nikaikataa. Sasa ikakuwa hata naweza nitumia 100,000 mimi namrivazia. So wakati nilikatana na hiyo tithe na nikaenda nikamuondokea kabisa, John vitu zake zikaanza kuisha juu hata alikuja akapatana na mwanamke mwingine ndio anza kunifanyia madharau. Ile kitu kwanza ilifanya nitoke ni mwanamke mwingine akaanza kunifanyia madharau na huyo mwanamke nikawawacha na huyo mwanamke. It's like kuna magorofa alijenga na loan wakakula wakasahau zinalipago. Banki kaanza kuchukua vitu zake, gari zikaanza kugongana, accident zingine zimechotwa. So mimi sijui kazi alikuwa na watu wengi ameandika ikaisha tu. Mimi nikirudi huku for sure hata mimi nilikutana na John sikumjua. Niliambia story nikiwa na huko. Nikaanza kuambia huyu mume wako kila kitu lakini sikujua. Lakini wakati saa nilirudi ndio nikakuta it's like a fresh. Vitu zake ni wakati nilimuondokea na nikakataa kukula pesa yake. Zilisha tu hivyo. Ni kama vile mtu inakujaga tu. Hata yeye alianza kuniambia haamini yako dunia gani. Yeye ndio alikuwa anaenda London, anaenda Amerika. Saizi hana chochote. Anakuanga na any relationship na watoto wako? Wale wawili alikuwa amewa convert. Also alikuwa anakuwa sahi, nasema kwa sahi wako na uhusiano wowote? Wako wanaishige au wawili wanaishige kwa hiyo plot. Alibaki na wao? Watoto niliwapigania sana juu nilikuwa najua hawapendi. Hii lava anawaonyesha ilikuwa fake, alikuwa na fake. Ni ile alikuwa anajua it's like me napenda watoto sana na wamejaribu kuniumiza na njia ingine wameshindwa. So akaanza kutumia watoto aninyang'anye ndio iniume ndio nimurudi
Tulipelekana na yeye na watoto paka nikaenda kwa Kaminwa. Unaona? Juu najaribu mimi nilikuwa najua hapendi watoto, lakini juu siku hiyo wana power fulani wana use na siku hiyo alikuwa na pesa, anaenda anachota, anapatiana huko. Mimi nakuta nimelaliwa nake juu alikuwa anasema sifanyi kazi, sifanyi nini, naepeleka watoto wake na unajua ni watoto wake. So mimi ikabidi niambie Mungu hawa watoto niliwazaa. Although ni damu yake, pia mimi ni damu yangu juu alikaa kwa umbu yangu. So hiyo power yangu niko nayo, hata kama ako nayo ikuwe na protect hao watoto na plus maombi yangu. Sasa hivyo ndio nilimwachia watoto. Lakini sikumwachia watoto fikiria hata anawalisha ama kuwasomesha. Awalishi hata kuwasomesha, anataka nisikie wanaumia, hawasomi, hawakuli, ndio ati nirudi. Lakini na mimi sikurudi, nilianza kuwasomesha nikiwa huko na ako nao. Sasa nyinyi, wewe uko na uhusiano mzuri na wao sahi? Wacha nikwambie saizi ile mchezo wananichezeaga na ile pati nimebakisha kwa hiyo vita yote ni yangu na hao watoto. Okay. Juu it's like bado hawajakuwa delivered kwa vile aliwa convert. Hao watoto utaona mimi ndio nimewasomesha. In fact hao watoto wawili wangu hata wamemaliza university. Ukiwaona wakijifanya it's like wako na mimi, but nilikuja kujua kwa ile cult bado it's like ni kama hata hao hizo vitu zilikuwa zinataka baba yao ni kufe. Hata hao wameingizwa, it's like wameambiwa nimeshinda baba yao so they can take over, mimi ni kufe, hao watajirike. Lakini wameshindwa. Hawawezi kama baba yao alishindwa. Okay. Na hata watakuwa delivered juu Mungu ana nguvu. Amen. Hata watakuwa delivered. Watakuwa delivered. Wow, hiyo story ni mzito na iko na mambo mengi sana, lakini all in all tunashukuru uliweza kushinda na uko hapo umeketi, unaweza hata kuongelesha watu. Najua saa hii kuna mtu kwa ndoa kama hiyo ama anapigana vita kama hizo na angetaka kuongea na mtu mwenye anaelewa hizo vitu. Pengine kama uko comfortable unaweza tusaidia namba yako, ndio mtu mwenye anataka kuzungumza nawe zaidi ajue venye atakupata. Okay, namba yangu ni 0723 307556. Sawa, asante sana. Wameelewa. And to you, our viewer, thank you for sticking with us up to this point of today's episode. Remember that Anna's number will be on your screen and also on the pinned comment below. She has been very specific. Just reach out to her for serious conversation only. Until next time, my name is Njerumasi. Just keep it Tuko.